Imekuwa ni muda mrefu, mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka sasa ni wa 9. Haijawa rahisi. Haleluya. Kuna milima na mabonde, lakini haijawa rahisi. We are fighting. Haleluya. Nataka tuimbe huo wimbo pamoja kwamba haijawa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umetubeba. Kama gospel embassy, ni mkono wa Mungu umetubeba. Jesus. Karibu tunapoimba huo wimbo pamoja. Thank you.
amenitendea. Ni Yesu amenitendea. Ni Yesu amenitendea. Amenitendea. Ni Yesu amenitendea. Ni Yesu amenitendea. Ni Yesu amenitendea. Ni Yesu ametutendea. Ni Yesu ametutendea. Ni Yesu ametutendea.
mwema kwetu. Haleluya. Unaweza kumshangilia Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. We made it through. We made it through. And actually we don't know how we did it, but we made it. Hallelujah. If you made it, just turn to your neighbor. Mwambie I made it. Mwambie I made it. Hallelujah. Ni wangapi ambao wanafurahia kwamba they made it? Let me see. Hey! Thank you, Jesus. Amen. Weka tu mikono yako juu. Ha ha. Hey. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, over took it over, and that is how I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. One thing I know, my Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through. I made it through, Yeah. and I can't tell how I did it. One thing I know, One thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through. I made it through, and I don't know how I did it. I made it. I made it through, and I can't tell how I did it. One thing I know, One thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through.
again. We can't tell how we did it, but one thing I know, my Jehovah took it over, and that is how we made it through. We made it through. We made it through, and we don't know how we did it. We made it through, and we can't tell how we did it. One thing I know, Jehovah took it over, and that is how we made it through. One thing I know, Jehovah took it over, and that is how we made it through. One thing I know, Jehovah took it over, and that is how we made it through. One thing I know, hallelujah, Jehovah took it over, and that is how we made it through. Nimeambiwa kwamba sauti zenu hasifiki mbali. Kuna watu wameniambia hapo Emma kwa hospitali, nataka mu approve wrong kwamba mko na capacity. Somebody shout hallelujah! Angalia neighbor hapo, mwambie hakuna mtoto anazaliwa bila kelele. Mwambie ukinyamaza unaua muujiza. Mwambie neighbor kuna mtu alikuwa aoni, alipiga kelele, akapasa sauti, akasema mwana wa Daudi nihurumie. Ambia neighbor, kuna kitu mimi ninataka. Hata ukinyamaza, mimi sitanyamaza. Na usiniroge, nipe space, nisherekee Yesu. Shout hallelujah! Amen. Thank you very much. Let me tell you something. Miujiza utoka mbali. Kama kuna kitu utatafuta bila kuona aibu ni muujiza. Because a miracle can turn your life around. Na ukiona Mungu ametenga siku kama hii, it is for your sake, it is for your miracle. Wengine hata mwelewi mmechipataje hapa karibu. Auelewi na uelewa iko hivi. Ambia neighbor tuko hapa by hallelujah. Hallelujah. Karibisha sana. Amen. Wote mnao tutazama kupitia Embassy Network Television ambayo leo inasherehekea mwaka mzima tangu uzinduzi wake.
tutazama wanao tutazama kupitia televisheni ambayo iko live pia, wanao tutazama kupitia Adonai pia tuko nanyi, kupitia Pop Media ambayo iko live pia, wanao tutazama kupitia Apostle Morwabe Media ambayo iko live pia, na wanao tusikiliza kupitia ambayo pia iko live moja kwa moja na wako hapa. Tunawakaribisha na vile tutapokea muujiza hapa. Huo muujiza utakuwa contagious. Hallelujah. Wote ambao umetoka maeneo tofauti tofauti, jamani, hapa kuna watu kutoka Bungoma, shangwe kwa ajili yao. Hebu uliza neighbor, kumbe unachokanga haraka. Mwambie sikukufikiria hivyo. Nilipokuona niliona kama ni morali booster. Kumbe uko hivyo. Amekubali yuko hivyo. Hajakubali. Jamani, watu wote kuna kutoka Kakamega wamefika hapa kutupiga support. Wakulia wote na Watanzania wa Sirare, wakulia kutoka Kehanja, Watanzania kutoka Sirare, sijui ni kweli vile wanasema ati shetani akiingia kanisani anakaa huko nyuma. Can you prove kwamba ni watu wa Mungu wako pale nyuma kwa shangwe na vigelegele? Haleluya. Naona upande huu kuna wageni wametokea Malindi, pale Coast. Siwatachi majina kwa sasa. Naona wageni wengine hapa kutokea Dar es Salaam, makofi ya Dar es Salaam, Tanzania. Najua ya watu wengi kwa hii dunia wanangojea mtu awape raha. Hata neighbor hawezi akakupea support. Ulikuja kushangilia. Haleluya. Taifa la Kenya liko na headquarter moja. Inaitwa Nairobi, Kenya. Hata ngoja kidogo. Hata jina lingine la Kenya ni Nairobi. Wale hamjawahi enda ngambo, waje niwaambukize virusi. Hata mimi nimewahi enda ngambo mara 3 kwa runinga na kwa YouTube. Pale ngambo hata usiposema Kenya, bora useme Nairobi. Hapa tuna wageni wengi, wachungaji, waimbaji kutoka Nairobi. Serikali yetu yote iko hapa, shangwe na vigelegele. Haleluya. Nitawatambulisha tu later wale ambao wanafaa kutusalimia, nitawatambulisha. Lakini kwa sasa, na hayo maneno mengi nimeongea, ilikuwa tu ni ya kuja kumpea mke wangu support. Maana yuko hapa. Niliona
machache na kitakuwa cha baraka sana kwako. Nitakuomba tu uketi, alafu akikwambia usimame ujue tumekuwa serious. Amen. Wangapi mnamkaribisha mke wangu atuongoze kwa sehemu fulani hapa? Waimbaji walisema kwamba haijawa rahisi kufika hapa, lakini Jehova ametubeba. Sio kutubeba tu, ametuongoza. Sio kutuongoza tu, ametuelekeza, ametupa ushauri, amekuwa nguvu yetu, ametupigania, ametutetea, ametutendea maajabu, ametutenda wema. Kama kuna mtu anamshangilia Jehova hapa, nisikie sauti yako. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Nawakaribisha sana. Jisikie nyumbani. Na jua imewaka. Kwa hivyo ukisikia koti ulikuwa umevaa imeanza kukufinyia hewa, toa tu ili tumshangilie Bwana. Bwana asifiwe. Wakati wa sherehe za anniversary tunasherehekea ukuu wa Bwana. Na ninapenda sana Zaburi. Daudi alimshukuru Bwana kwa hali zote. Na alikuwa anamtambua Bwana kwa hali zote. Hata wakati akiwa ametenda dhambi, bado alikuwa anakumbuka kwamba Bwana ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na alikuwa anajua kwamba Mungu ako na uwezo wa kumaliza. Lakini bado alikuwa anarudi tu pale. What a wonderful Father that we have. Praise God. Tusome Psalms 138. Psalms 138 from verse 1. Inasema, I give you thanks, O Lord, with all my heart. I will sing your praises before the gods. I bow before your holy temple as I worship. I praise your name for your unfailing love and faithfulness. For your promises are backed by all the honor of your name. Praise God. As soon as I pray, you answer me. You encourage me by giving me strength. Every king in all the earth will thank you, Lord, for all of them will hear your words. Yes, they will sing about the Lord's ways, for the glory of the Lord is very great. Though the Lord is great, he cares for the humble, but he keeps his distance from the proud. Though I'm surrounded by trouble, you will protect me from the anger of my enemies. You reach out your hand, and the power of your right hand saves me. The Lord will work out his plan for my life. For your faithful love, O Lord, endures forever. Don't abandon me, for you made me. Praise God. Bwana asifiwe. Mimi hupenda Psalms 138 kwa sababu inakuwa a summary of a human's life. Kwamba kuna kila siku ya maisha yetu, kuna wakati tunapitia mema, kuna wakati tunapitia changamoto, lakini Bwana bado yuko. Kwa mkono wake anatuokoa, anatutia nguvu wakati hatuwezi. Ametupigania vita. Maadui ni wengi. Bwana asifiwe. Nilikuja nikapata kwamba kwa haya maisha wale watu huwa tunasema ni maadui, hawakwangi maadui. Nilikuja nikajua kwamba wale watu huwa tunasema ati yeah, this is my enemy. Akwangi adui. Akwangi adui adui hata atuwaoni. No wonder Mungu anasema kila wakati atatupigania kwa maadui, kwa sababu huwa hatuwajui.
akajaribu kutufunulia, akatuambia yule mnayeketi naye, mnayesali pamoja, mnayekula pamoja ndiye adui yako. Lakini unasema my BFF, this is my best friend for life. Yani rafiki yangu hawezi fanya hivi, yani mume wangu hawezi fanya hivi, yani mke wangu hawezi fanya hivi, fulani hawezi fanya hivi. Lakini Mungu anajua adui ni nani. Ametupigania kila wakati. Na kwa hii safari, wakati tunasherehekea miaka 9 ya Gospel Embassy, Bwana kweli amekuwa mwaminifu. Tumeona mkono wake, tumeona nguvu zake. Ametuinua kutoka mavumbini. Bwana asifiwe. And the past miezi 3 imepita, kuanzia June, July, August. Tumeona Mungu akitenda mambo ya ajabu. Wonders. We have seen the miraculous hands of God. Bwana asifiwe. Ametenda mambo ya ajabu. Ametuinua, ametuweka mahali fulani, ametuonekania, ametutia nguvu. And the last week tulikuwa tuna wachungaji ambao tulikuwa nao katika conference, na walituwezesha kurudi nyuma, kukumbuka mahali tulitoka. You know, as we were tulikuwa tunaangalia hizo video wakati ilikuwa 1 GB. Sai hata sikuwa na metameta hivi, sikuwa na ngara vile ninangara hivi. Wakati watu walikuwa wanaangalia wanasema it's just a matter of time. It's just watu wanapenda kujidanganya. Kwa nini watu wako na akili hivi wajidanganye? Hao wacha tuone. Wanaona kwa sababu walisema wanataka kuona, na huyu Mungu anaenda. Wakati tunasherehekea Gospel Embassy, sio tu kuhusu Pastor Murwabe na Gospel Embassy, ni kuhusu hata wewe, maisha yako. Kila mtu aliyekuja hapa. Unajua nilikuwa naambia pastor, alikuwa anasema it's a service for healing. Sasa namuuliza, tumekuja kusherehekea, healing itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani? Lakini kama Bwana amesema, hivyo ndivyo ilivyo. Katika sherehe zote za ibada ya leo, katika kuimba, katika kushangilia, muujiza wako unakupata. Bwana asifiwe. Kwa sababu alinikumbusha, ukisoma historia yake kwa Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho, hakuwahi fanya muujiza the same style for everyone. Hakuwahi fanya muujiza the same style for everyone. Na kuna mtu hapa, kusherehekea huku ndio mlango wa muujiza wako. Na ujiweke tayari, nataka ukue tayari. Usijali jirani yako na shida gani, wewe umekuja hapa mwenyewe. Simama kwa mamlaka. Simama kwa mamlaka. Mimi leo nimekuja kufanya my part. Na kama unajijua kwamba wewe ni mtoto wa baba huyu wetu Jehova, na umefika hapa, usiangalie nilikuja na nani. Wewe teka sehemu yako. Wewe chukua kilicho chako. Kama ni uponyaji, upokee. Kama ni njia unataka ifunguliwe leo. Kama ni muujiza wa mtoto, pokea. Kazi hiyo unatafuta, pokea. Ndoa hiyo unataka, pokea. Na kwa sababu hajatupea formula vizuri, just be ready. Naambia, kama wewe ni mgeni, nimekukaribisha. Lakini kama ulikuja hapa, uliamini kwamba kuna jambo ambalo Mungu amekusudia ukuje kufanya ama ukuje kupokea, naambia watu wa Gospel Embassy, the Lord does not give appointments every single time. You have encounters with him kila wakati, kila mahali popote. Jinsi ulivyo, atakutana na wewe. Kwa hivyo kama umekuja umejiandaa, uweke tayari kwa kila hali, upokee kile kimekuleta hapa. Praise God. Bwana asifiwe.
and we will come back with a new song to testify that the Lord has been good to us. Bwana asifiwe. I thank the praise team. Mimi usikia nyimbo sana. That is my own way of ministration. Sometimes hata maneno yananikosa ya kusema asante. But you just find there is some mwimbaji fulani Mungu amempatia yale maneno ulikuwa unatafuta. And they have sung jinsi ambavyo tumeona mkono wa Bwana. And I want them to sing, you have done me well. Alafu kila mmoja wetu atasimama kwa miguu yake na mwambie huyu Mungu asante kwa kinywa chako, na umshukuru hata kwa hicho ambacho umekuja kupokea leo. Hata kama ulikuja tu kula, wewe mshukuru Mungu, kwa sababu if that is what the Lord has sent you here for, you have to partake of it in the mighty name of Jesus. Umshukuru Mungu kwa wema wake, kwa kutupigania na kwa kukupigania, na kile ambacho umekusudia kwamba utapokea. Mshukuru in advance, kwa sababu imani ni kupokea hata kabla hujakiona. Bwana asifiwe. The leaders in that song, you have done me well. You have done me well. Bwana ametutenda wema. And it is also a prayer. Huu wimbo ni kama ombi. Kama Mungu amekutenda wema kwa njia yoyote ile, just lift up your hands and just thank him. Let that song be personal. Wacha huo wimbo uwe wako. Wimbo huo unasema he has done me well. It is just that simple. Kwa Kiswahili nasema kwamba Bwana umenitenda wema, umenitenda mema. Sijui amekutendea nini, lakini kama amekutendea na uko hapa, hata kufika hapa asubuhi ya leo. Last year at such a time tulikuwa itakuwa nchi itachomeka. Nchi bado iko mzima, haijachomeka. Haijachomeka. Na mtoto akizaliwa lazima kuwe na labor pains, wale ambao wanaelewa kama mimi. For that beautiful thing to come, there has to be pain. But we thank the Lord kwamba nchi imesimama, kwamba tuko hapa bado. And we were here at such a time last year to thank the Lord even for the victory. Na tuko hapa kushuhudia kwamba neno lake limekuwa ukweli. Kile alisema limetendeka, na limetendeka kwa wakati wake. Bwana ukweli ametutenda wema.
Just raise your voice and thank the Lord. Tuinue mikono yetu juu. Kila mmoja, hata kama hujawahi omba in public by your own self. This gathering, you are in the presence of your Father. Just raise your voice. Kwa uhai, hata kufika hapa salama, mshukuru Mungu kwamba tuko hai. Shukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda. Tulikandamizwa na shetani, lakini Jehova ametutetea akatupigania. Tulipatwa na misiba na majanga, lakini Bwana ametuhifadhi. Amekuwa mfariji wetu. Shukuru Bwana. Just thank the Lord for his goodness. Thank the Lord for his faithfulness, for his mercy. Hadanganyi, akisema anatenda. Father, we thank you. In Jesus' mighty name. Father, we bless your name. Tuko hapa tena. Tuko hapa tena. Kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hakuna yeyote ambaye anafananishwa na wewe. Hakuna yeyote ambaye tunaweza mlinganisha na wewe. Hakuna hata chochote ambacho tunaweza kulinganisha na wewe, Jehova. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Upendo wako ni wa milele, huruma zako ni za milele, rehema zako ni za milele. Na leo tena Jehova, tuko hapa kukushukuru. Asante Baba kwa wema wako. Asante kwa uhai wa kila mmoja hapa. Jehova, asante kwa kutuinua. Asante kwa kutubeba. Asante kwa kutupigania. Tumekuja kushukuru. Tumekuja kusema asante. Tunasherehekea ukuu wako. Tunasherehekea neema yako. Tunasherehekea baraka zako. Tunasherehekea miujiza yako. Ni wewe tu Jehova. Tuko hapa kwa sababu yako Mfalme. Asante kwa kila aliyeponywa tangu mwaka uliopita tulipokuwa hapa. Asante kwa kila aliyekombolewa. Asante kwa kila mtoto aliyezaliwa. Asante Bwana kwa kila muujiza ulitutendea Mfalme. Na tunakushukuru kwa sababu tena hata leo bado unatenda. Hata leo bado unatenda. Hata leo bado unatenda. Hata leo bado unatenda. Baba, pokea sifa za vinywa vyetu. Pokea shukrani za mioyo zetu Mfalme. My Father, you are so good. You are so good. You are so good. You are so good. Asante kwa kututia nguvu wakati hatukuwa na nguvu. Even when we felt that we were rejected, my Father, your loving embrace was over our life. Even when we went through pain, when we went through mourning, we lost our loved ones, my Father, you became our comfort, you became our peace and our strength, and you're still the same in our lives every single day. Bwana, asante kwa Gospel Embassy na branches zake zote. Na asante kwa kila mmoja aliyekanyaga hapa kutoka maeneo yote nchini na nchi zote jirani ambazo zimeungana nasi. Bwana, tunakushukuru kwa wema wako juu ya watoto wako. Na asante kwa baraka ambazo kwa madhabahu haya ya Gospel Embassy imeenea kwa kila mmoja. Father, we thank you. And I pray, my Father, that every service that will take place today, every song that we sing today, every ministration that we will have today, oh God, kila jambo linatakalo tendeka kwa ibada ya leo, sifa zote, utukufu wote, heshima zote, adama zote ni zako Jehova. Ni zako Jehova. Kila mmoja kwa ustadi wake, kwa uadili wake ashushwe Mfalme, lakini ukainuliwe zaidi, ukainuliwe zaidi, jina lako litukuzwe zaidi, sifa zako zienee zaidi, kwa sababu Bwana ni wewe unatawala, ni wewe unatamalaki, ni wewe uliyetuumba, na ibada ya leo ni kwa sababu yako. Jitwalie sifa zako zote na kila jambo umekusudia kutenda.
ninakataa mbinu zozote za kuzuia, na ninajua kwamba utatenda kwa kila mmoja kulingana na kusudi lako, kwa sababu hakuna nguvu yoyote, hakuna mamlaka yoyote, hakuna jina lolote, hakuna ngome lolote, hakuna mapepo yoyote, hata shetani mwenyewe hana mamlaka. Jehovah reign, Jehovah reign, Jehovah reign in today's service. Jehovah reign, Jehovah reign, Jehovah reign, Jehovah reign. And let your supreme will take charge. Let your supreme will be done in all your children's life. Tufunike Bwana kwa ulegevu wa kunena, kwa ulegevu wa kutenda, kwa ulegevu wa any ministration, that my Father, no human being will be seen today, but only you. Because this anniversary is because of you. This celebration is because of you. Receive all the glory and honor. Receive every ounce of praise that will be given today. We thank you, my Father. Thank you for your move, Holy Spirit. Thank you for the things that you are already doing today, oh God. Thank you, my Father. Kwa sababu ni wewe tu unastahili, ni wewe unaweza, na sifa zote ni zako leo na hata milele. Kila mmoja apaze sauti yake na kusema amen. Amen. Mshangilie Bwana kwa wema wake na kwa jambo ambalo ameshaanza kutenda katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hallelujah. Sasa hivi tunakubaliana na neno la Bwana. Tunakubaliana na neno lake. Kama ulikuja hapa and you received the promise before, that word is not dead. Bado liko hai na litatimiza kazi ambalo lilitumwa kufanya. Today, let your praise be to the Lord. Kila mmoja atakayekuja hapa na wapatia taarifa mapema. The praise today is for our Father. Bwana asifiwe. Please let your praise be for our Father. Msituingize katika mitego. Mumesikia? Wananchi watukufu, wachungaji, msituingize katika mtego. Today is yani kama siku zingine hujawahi ibada ya leo, sifa zote apatiwe Baba. Fully, usibakishe hata kidogo. Zote apewe Baba. That is the greatest gift you can give us today, Pastor and I, for this service. Just give the Lord all the praise. Let us sing that song and sing it personally. Amen. Tunakubaliana na neno la Mungu. Weka tu mikono yako juu. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Nakubaliana na neno lako, Bwana. Nitasimama kwa neno lako, Bwana. Nakubaliana na neno lako, Bwana. Nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana mimi na neno lako, Bwana. Nitasimama kwa neno lako, Bwana. Nakubaliana mimi na neno lako, Bwana. Nitasimama kwa neno lako, Bwana. Ni neno la kutukuza
ulilosema ni kweli. Hata nikakawia Bwana ni kweli. Hata nikikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli. Kila ulilosema ni kweli. Hata nikakawia ni kweli. Hata nikikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli. Hata nikikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli. Yesu, Nikikawia ni kweli. nakubaliana nawe. Neno lako Bwana, Nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana nawe. na neno lako Bwana, Nitasimama. kwa One more time. Nakubaliana, nakubaliana. neno lako Nitasimama, simama, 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 hiyo haijatosha makofi mazuri. Haleluya! Hey! Hey! Jesus! Tuwapigie makofi hawa waimbaji wa kimataifa, wamefanya makubwa. Haleluya! Wakati wanakunywa maji kidogo, wabarikiwa. Piga makofi mpaka wafike kule. Haleluya! Haya, na wewe mwenyewe jipigie makofi kwa kuja. Haleluya! Wacha niwaambie kama hujajua, kuna watu wa kimataifa wamefika. Piga makofi ya Tanzania. Piga makofi ya Uganda. Piga makofi ya Burundi. Piga makofi ya Rwanda. Haleluya! Mami amekuwa hapa, mnampenda kweli? Piga makofi ya mama. Hey! Mumeona dadi ametufunza kitu kwamba ukiwa na mtu wako unasimama karibu na yeye. Haleluya! Tupigie baba yetu makofi. Haleluya! Na Yesu mwenyewe, Roho mwenyewe, Mungu mwenyewe ako na sisi vigelegele. Hey, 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 hey. Haleluya! Basi ningependa uketi katika jina la Yesu. Nasalimia yule aliyo karibu na wewe, mkaribishe, mwambie feel at home. Kisha mwambie feel at the feet of Jesus. Haleluya. Amen. Tunataka tuanze na sichukui muda. Nataka tusonge hivyo hivyo. Kwa wakati huu, mgeni akija nyumbani ukaribishwa na nani? Na mwenyeji. Amen. Dadangu Sara, karibu sana, ili tuanzishie. Tumpigie makofi mazuri. Makofi mazuri. Wacha tuone vilaza. Hallelujah. Praise God. Baba, nashukuru. Mwanzo wako ninaujua.
na safari ambayo amekuja Sara ninaitambua. Ndio nilikuwa nimeanza kuimba nikiwa na nyimbo mbili ya Solomoni na Amani Kenya. Safari itakuwa rahisi, lakini bado Mungu amekushikilia. Asante watumishi wa Mungu nyumbani mwa Mungu. Asante wakuu wa serikali ambao wameingia. Asante wewe mgeni ambao umetoka Tanzania. Asante wewe mwenyeji ambaye ni Kenya umeshikilia amani. Chipigia makofi. Kuna jambo nimejifunza hapa. Endelea vile mama amesema. Endelea, maadui wacha wakue. Lakini si maadui maana wanakusongeza. Pati wimba Amani Kenya, tushikilie amani. Tuombe taifa letu. Maana bila amani hata hatungekuwa hapa. Asante. Mungu Baba, ili ni ombi la Wakenya wote, wainjilisti, waimbaji na viongozi wote Kenya. Tunahitaji amani yako. Amani, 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 amani. Tunahitaji amani, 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 amani. Uko wapi? Amani, amani. Tunahitaji amani, tunatafuta amani, amani. Amani, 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 Amani wewe ni kila kitu. uko wapi? Wewe Yesu ni amani yetu, twakutafuta wewe Yesu ni amani yetu, tuko mbele zako wewe Yesu unatawala hapa kwetu Kenya. Wewe Yesu una uwezo wa kutukomboa. Yesu, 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 tuko mbele zako. Yesu, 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 tukumbuke tena. Yesu, Tukumbuke. Yesu, Yesu, tuko mbele zako. Yesu, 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 Nakulilia kutoka Kisii. amani, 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 twakuhitaji amani, amani, amani. taifa letu mikononi mwako Mungu. Uko wapi? Amani, amani, twakuhitaji amani, amani, twakuhitaji amani, amani, amani. Wewe uko wapi? Twaleta Kenya mbele yako na watu wake na viongozi wote Kenya. Utulee, tulitangatanga mbali nawe. Mungu wetu, sasa twarudi kwako Baba. Tunarudi kwako Mungu. Huwa tunakosea kwa maneno, tunawaza vibaya. Tunarudi kwako kama taifa. Mwelekeo unaye Mungu, hawataweza pasipo wewe. Mungu wetu, sasa twarudi Hawataona pasipo wewe Jehova. Uinuliwe maana tuko viganjani mwako. Uinuliwe maana wewe ni mwema. tuko mbele zako. Hujawahi kutuacha Yesu, wakati tunaona tumeshindwa. Huwa unasimama na taifa la Kenya. Tunarudi kwa laini tena. Yesu, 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 tuko mbele zako. Yesu, Yesu, Haya makofi mazuri na kuinua Mungu. ugete Asante Yesu. amani, amani, amani,
Wapi makofi ya Kenya? Makofi ya Kenya na ushikilie amani. Asante, tumpigie makofi mazuri. Tunataka na tunaomba amani iwe Kenya katika jina la Yesu. Bila kuchukua muda, nakaribisha dadangu Jocelyn aweze kutubariki katika jina la Yesu. Let us encourage her kupiga makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hiyo itatosha. Hallelujah. Makofi mazuri. Hallelujah. Sitaki kupoteza wakati, wacha niwabariki na wimbo ambao nimetoa juu, na Mungu awabariki sana. Amen. Ninakupa sifa za moyo. Hallelujah. Pasua bahari, tuliza mawimbi. Pasua bahari, tuliza mawimbi. Unayetenda makuu wewe, unayetenda ya kushangaza ni wewe, unayetimiza ahadi Bwana ni wewe, unayepanguza machozi ni wewe. Nikulipe nini? Nikupe nini? Nikulipe nini? Nikupe nini? Pokea sifa zangu, pokea ibada yangu, pokea sifa zangu, pokea ibada yangu. Weka mikono yako juu tu. Ninakuabudu Bwana, Sema tu ninakuabudu Bwana.
ninakuinua, ninakuinua Yesu, kila siku, kila saa, kila siku, kila majira, ninakuabudu Yesu, kila siku, kila saa, kila wakati, kila saa, ninakuabudu Yesu. Weka mkono yako juu namna hiyo. Tole, tole. Nakupa sifa za moyo, nakupa ibada ya moyo, nakupa shukrani za moyo, nakupa heshima za moyo. Umenitendea mengi, umenitendea ya ajabu, umenikumbuka na kuniketisha na wafalme. Wewe ndiwe Bwana, mwanzo tena mwisho. Hii ni ya wadozi peke yao, kama wewe ni mdozi. Wewe ndiwe msaada wangu. Tuwapigie makofi katika jina la Yesu. Asante sana dadangu, wewe ni wa baraka. Haleluya, haleluya. Nataka niseme kuna wageni wengi ambao bado wanakuja na wameingia ndani ya nyumba. Waheshimiwa wako ndani ya nyumba, piga makofi. Haleluya. Tulisema kwamba tunataka tuanze na wenyeji ili wageni waweze kufanya nini? Haleluya. Kupumzika kwa Kikisii, nataka mfunze mmoja mgeni mwenye hajui. Kupumzika kwa Kikisii, mwambie mgeni kufanya nini? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Boni. Ambie mwenzako Boni. Utashindwa ni nani alikuwa amesimama hapo mbele. Ningependa kuimba wimbo ambao unasema jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uwezo nianzishie vizuri tafadhali Jomo. haleluya, Haya, unaweza simama kwa miguu yako. pamoja tusifu jina La Yesu. Nisaidie hapa. Nimelipata jina, jina lenye neema. Nimelipata jina, jina lake Yesu. Pata jina, nimelipata jina, umepata jina, jina lenye neema, haleluya. nimelipata jina, jina lake Yesu, nimelipata jina, Imba na mimi tuimbe. Jina lenye neema. Hey! Nimelipata jina. jina lake Yesu, Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi.
jina lile. Jina lake Yesu. Nimelipata jina. Nimelipata jina. Jina lenye rehema. Nimelipata jina. Jina lake Yesu. Nimelipata jina. Sifa. Nimelipata jina. Jina lake Yesu. Piga makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako haleluya. Tuko nyumbani. Ambia mwenzako tuko nyumbani. Makofi mazuri. Ningependa kumkaribisha dada yetu Pensila Mowa. Piga makofi mazuri. Haleluya. Piga makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimefurahi kuwaona. Haleluya. Ni kweli vile mama alisema miaka ya nyuma watu hamkuwa ngangari. Sasa naona kila mtu ameng'ara. Jipigie makofi. Mwambie Mungu asanti. Dadi asanti. Mam, Pastor Caro nawaona pale. Watumishi wa Mungu wote. Nimeona Rika pale. Nimeona mwalimu wangu primary pale. Jamani tuwapigie makofi. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Hii lazima niseme, sitaenda nayo nyumbani. Bwana asifiwe. Dadini na mama nataka msikie hivi vizuri. Last time tukiwa na bibi ya president hapa, nilikuja nikakaa pale. Pastor Jared alipokuwa anatoa ushuhuda, nilikuwa nauliza Mungu, mimi ni lini? Bwana asifiwe. Kwa wale ambao mjui Jared, Mungu alimsaidia kansa. Tumpigie Mungu makofi mazuri. And for a long time, I want to remind you, there is no battle you can fight alone until you invite God. Nimekuwa nikikuja muda wote, tumejuana na dadi, have been having a problem, but sijawahi ongea. Nimekuwa nikisema, wengine wakishuhudia, najua yangu itafika. Na ile siku, as I was seated there, kuna mama alikuja hapa. Dadi akamuombea, alikuwa na kansa ya matiti. Hapa. Dadi unamkumbuka? Na akamwambia nenda, utarudi na ushuhuda. Nikapokea wangu pale. I've been having a lump kwa matiti. Lakini mkiniangalia mnaona niko sawa. But I've been battling. I didn't know what it was. Niliogopa kwenda hospitali, but it has been there. Recently kuna mtu alitaka damu. Na nikasema kwa nini nisiende nimpe damu. Baada ya wiki 2 kumpa hiyo damu, ile lump kumea kuja nje. Nikasema sipi na sitaambia mtu yeyote. Kuna prayer partners, we prayed. Then nikaenda hospitali. Kufika pale waliconfirm ni lump. Baadaye nikaambiwa niende wapige scan. Wakapiga, ilikuwa kubwa. Lakini nataka kumshukuru Mungu leo. Wakati nilipokuwa ninaomba, Mungu alisema kwamba utapona, ila tu
lazima daktari hahusike. Bwana asifiwe. Nilienda nikafanyiwa surgery na ile lampu ilienda ikapimwa, haina kansa. Nashukuru Mungu sana, haina kansa. Kwa hivyo pia wewe leo, ijapo tuna celebrate, anza ku celebrate your healing. This is the beginning of good things. Bwana asifiwe. Mambo mengine Mungu anashughulikia. Usisikie vibaya kwa nini fulani anashuhudia. Yako inakuja, wakati wa Mungu is always the perfect time. Bwana asifiwe. Nimekutana na wengine wananiuliza, "Mam, tulidhani utakuwa na imbalance." Niko sawa, Mungu amefanya yake. Mbarikiwe sana. Nitaimba wimbo unasema usijitetee. Na kwa sababu dadia mkujitetea huduma ilipokuwa inaanza, mulisikia maneno yao mkafunga masikio, and that is why we are here today. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sawa. Wacha Yesu niende kwa nani? Wachie Mungu atakupigania. Yeah.
rafiki wa kweli. Pigia Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Mimi nataka kusema hivi. Nashukuru Pensila sana kwa sababu saa hizi tunasherehekea miaka, and she has been with us. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi katika jina la Yesu. Kwa haraka sana ndugu yangu Katonzo, tumpigie makofi. Haleluya. Piga makofi kwa haraka sana. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi nami kwa majina naitwa Lucas Katonzo. Nataka niwabariki na wimbo ambao unaosema waliosema sitaenda mbali, hapa ni wapi ambapo Mungu amenifikisha. Asante. Katonzo wa Katonzo na kuleta kitu kipya ati nini? Mahali wasema tutaenda mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mungu ametukumbuka. Mulisema sitaenda mbali, hapa ni wapi? Mulisema sitaenda mbali, hapa ni wapi? Mulisema sitafanikiwa, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mungu amenifikisha. Hapa ni wapi? Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Enyi watesi wangu njoni waambie habari njema. Enyi watesi wangu njoni waambie habari njema. Mungu amenikumbuka, amenitoa kile kiwango. Mungu amenikumbuka, amenitoa kile kiwango. Kile kiwango mulitani mimi sitasonga. Kile kiwango mulitani mimi sitaenda mbele. Kile kiwango mulitani mimi sitasufanikiwa. Kile kiwango mulitani mimi sitasomesha. Kile kiwango mulitani sitaendesha gari. Kile kiwango mulitani mimi sitajenga nyumba. Kile kiwango mulisema mimi sitapata kazi. Kile kiwango mulisema mimi sitaenda mbele. Mungu ni nani? Amenikumbuka. Mungu ni nani? Amenikumbuka. Kilio changu kimefika machoni pake Mungu. Kilio changu kimefika machoni pake Mungu. Amenikumbuka mpaka maadui mumeshangaa. Amenikumbuka mpaka maadui. Wapi makofi yetu? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ulidhani nitakufa njaa, Mungu naye ni nani? Amecheza kama yeye, amegeuza, Mungu amegeuza. Ulidhani nitakufa kwa ajali macha basi barabarani. Menipa uhai, menipa neema. Waimbaji wa injili tuliteseka sana. Waimbaji wa injili tuliteseka sana. Adui wakasema twende mbali tutakufa. Adui wakasema twende mbali tutakufa. Mungu ni nani? Tumeenda mbali. Mungu ni nani? Tumeenda mbali. Atirili. Sema tutaenda mbali ikiwa na ibako tu. Hapa ni wapi? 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 Hapa ni wapi?
mwambie hapa ni wapi. Testant your neighbor, mwambie hapa ni wapi. Hallelujah. Hebu inua mikono yako nisikie sauti yako. Amen. Kwani tuko wachache na nilifikiri tuko wengi? Tuko wengi? Hiyo sauti wengi. Najua kuna ukuta unataka sauti yako uporomoke. Hallelujah. Ambia neighbor usione hapa. Ngoja nikitoka hapa ndio utajua kule ni wapi. Amen. Amen. Please, let's be seated for a moment. Amen. Thank you very much, Katonzo. God bless you, everyone. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi tena mazuri. Hallelujah. Nimeingia kwenye programu hii katikati tu kwa sababu mbili. Ya kwanza, mniruhusu sasa rasmi nitangaze kwamba mimi pia niko around. Hallelujah. Ukispoti kakitu ka shetani, mustaki kwangu, niko available. Na ninakuahidi kama mtu wa Mungu, kwa kwako hapa sio hasara. Kama kuna vile shetani amekuchezea, atajua hajui. Kwanza na hiyo hamina yako, shetani atabeba mizigo yake na ataenda. Kwa hiyo sauti yangu tu, vile tunaendelea hivi, kuna kaugonjwa, nasikianga ile kubwa sana ni gani? Ni kansa. Kuna kaugonjwa kamepigwa marufuku mara moja, tunakufa kwa kwenye mkosa. Amen is the loudest miracle in Jesus' name. Glory to Jesus. Hallelujah. Please, can you be seated? Nilipoongea hapa asubuhi, najua tumezoeana na mtu wa Mungu kidogo, Apostle Tendo na timu yake kutoka Uganda. I forgot to mention Uganda is here with us under the umbrella of Apostle Tendo. Sijui tumezoea Tanzania. Sijui kama ni kwa sababu ya Mama Samia, kwa Tanzania Samia, hayo majina. Amen. Lakini acha yale mataifa yako hapa. Mimi nimekuja tu kwa sababu kuna wageni wageni, ningependa watusalimie kwa sababu wana shughuli, ni waruhusu waende. Sisi wageni wengine tufanyike wenyeji. Hallelujah. Hallelujah. Kabla sijamleta mheshimiwa rafiki yangu mheshimiwa Steve, nina wachungaji wengi mara wako hapa, lakini ni wakati haraka maana tumekaribia kumaliza chapo kwa wako wageni wengi wetu wako hapa, nitawatambua kwa haraka sana, lakini kwa sasa kwa sababu
Apostle Rochas Nyabuto, rafiki yangu, anaondoka kwenda mahali fulani. Haleluya. Leo tuna sijui ni kuitinisha sasa, si Kiswahili kinanikanganya kidogo na uzee pia umeingia. Mimi ni mzee kidogo, si mtanisamehe kwa mambo ya Kiswahili kidogo. Basi kile nitasema ni kwamba kama kuna mshirika namba Achiel Kende number 1 wa Gospel Embassy, kuna washirika wengine, tuko washirika hapa na tuko huko kwingine tukishirika na wengine. Kwa hivyo mimi ni member number 1 wa Gospel Embassy, ndio maana niko hapa. Number 2, Apostle hakuna mahali naenda. Ni kwa sababu mimi ni mshirika number 1, nataka nitoke hapa nyuma. Kwa hivyo mkiona ati nikiondoka, si ati ninatoka, ninaenda kukaa huko nyuma. Hii ni mwezi, tunaelekea mwezi wa tisha. Hiyo tisa sijui ni nini, lakini hiyo ndio tunaelekea, si ndio? Nilishasema uzee imenitatiza, na hivyo nikiongea Kiswahili ambayo hakuna mfanikio, wewe uelewe huyo mzee ni uzee na kipara inasumbua yeye, sio? Ni sawa. Sasa hii ni mwaka yetu ya 9 na tunaingia mwezi wa 9, na nikawa ninafikiri tu kwa mawazo yangu, nikasema na si mtu akizaliwa anazaliwanga baada ya miezi. Nikasema Nyabuto, hapo umepata kitu, ni ukweli, ni mwezi ya 9. Nikajua mimi na akili yangu. Sasa ile mna Apostle anasema ati wewe utaonekana hapo, nikasema roho guza yeye, mwambie hapo siwezi onekana, kwa sababu nilitaka nisimame huko anakosimama na mimi nitoke na maisha, kwa maana ni miaka 9, nitoke na neema ya maisha. Na nikajua watu wakicelebrate, basi watacelebrate. Tuna mtu zaliwa, mimi kwetu huko ndani, mimi natoka huko Ushago. Hata kwetu barabara ya lami hakuna, na stima ni juzi waliweka, ni reserve, ni msituni. Huko kwetu Apostle, mtoto akizaliwa kuna kitu kinaitwa kerero. Sasa kwa Kiswahili sikujua inaitwa, hata nasema nige today kileo. Sasa kuna kitu huko kwetu kinaitwa kileo. Ati mtoto akizaliwa, ati wa mama watakuja na leso hiyo sarakasi yao. Nikasema mimi si mama, mimi ni mzee tena ameokoka, nitakuja na leso aje? Nikasema basi nitabeba kasadaka kangu kidogo nimtolee Mungu. Na siku nyingine sasa ile mimi nakuja huko, Apostle akaniambia namba 7 ndio namba inatengeneza mzuri. Na nikakumbuka Mungu alisema keep the 7th day holy. Nikasema 7 ni namba mzuri. Hello. Na leo ni 7th day. Nikasema mimi nitakuja na sadaka yangu ya namba 7, kwa sababu namba 1 Apostle aliniambia ni 7, lakini nikakumbuka Apostle kuna 9, so mimi nikakuja tu na yangu ya 7. Alafu nikikaa hapo Mungu akaniambia huu ni mwezi wa 9, tunaelekea namba 9 na tunasherehekea 9. Nikasema basi Mungu alisema na Apostle, Mungu na nani? Wao ndio waliniambia 7 ni namba mzuri. Nikasema nitatii. Nikasema tena nikikubali, akinikubalia, kwa sababu mimi nataka nitoke na nini? Na maisha. Niongeze 2. Itakuwa navunja sheria ya Mungu. Tunaendelea, nitakwambia namba nyingine. Utaniambia namba nyingine. So mimi nimeongeza kwa sababu ni 9
na yeye na Mungu waliniambia 7, asiongeze mambo ingine, na mimi na Roho Mtakatifu tukaongeza 2 ikuwe 9. Sasa nani amekuambia umeondoka na maisha? Umekubali? Wangapi tunakubali kwamba wangapi tunakubali kwamba Apostle Nyabuto na kanisa sinagogi wapokea maisha kwa jina la Yesu? Sema tena, wapokee maisha kwa jina la Yesu. Maisha huanza na mzee. Ndio hiyo sasa. Kiogoro imepokea maisha kwa jina la Yesu. Amen, amen. Ameniambia anaenda kuleta maji ya kunywa, maana mtoto akizaliwa lazima kuwe na maji ya kuosha mtoto. Mpigie makofi anapoondoka. Tumepokea zawadi yako na Kiogoro, wapigie makofi, asante sana. Na simu nikubalie kwa dakika moja tena nimwalike mheshimiwa rafiki yangu, tumetembea naye sana, Mheshimiwa Steve Arika. Anakwenda kwenye makambi, ana mambo mengi, amesema lazima apite hapa. Hayo makofi sio ya mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko hapa, tunaamini driver wetu Pastor Murwabe anatuendesha kuelekea mbinguni. Kazi amefanya vizuri, anatibu ugonjwa, wagonjwa wanapona. Anatibu wale wako na ugonjwa kutomjua Mungu, wanapona. Kazi yetu ni kuongojea ile siku Mungu atarudi, tutakuwa pamoja tukielekea mbinguni. Tiriso wazi. Vile wamesema nyimbo kwa mbinguni ni nyimbo tamu sana, tumeanza kuziona hapa. Kwanza nashukuru Pastor Murwabe, kazi umefanya ni mzuri. Leo tunasherekea na kesho tutakuja kusherekea mpaka ile siku Mungu atakuja kutuchukua. Tuko tayari? Na nina uhakika alisema Saitani atakuwa hapa karibu, hawezi karibia. Sitaki kuwa na mambo mengi kwa vile ninaenda mahali ingine, kwa vile alitualika akatuambia kuna chakula ya roho na chakula ya mwili. Nataka kutoka kidogo alafu nirudi nipate chakula ya mwili na chakula ya roho. Pastor, sina maneno mengi, utaniruhusu nitoke, lakini sadaka nitakuajia. Amen. Pigia mheshimiwa wetu makofi. Na alikuwa amenipatia maji mengi sana, kama ya kutosha, sijui watu 500 au watu wangapi. Nilikuwa na mwalimu Ngaga, salute kwa watu wa Mungu. Mwalimu amesema anawacha sadaka yake pia. Mwalimu rafiki yangu miaka mingi sana. Tumepokea sadaka yako kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Asante mheshimiwa. Na mheshimiwa, kabla hamjaondoka utakaa pale kidogo, kuna chakula ya kiroho na kuna rafiki yangu hapa anaitwa OCS. Atakuja hapa awapee chakula kidogo, ndio mkitoka mtoke, hata kama hamtashiba vizuri basi itakuwa sawa. Amen, amen. Mpige makofi mheshimiwa. OCS karibu na timu kidogo. OCS, pigia OCS makofi. Wapi makofi mazuri, vigelegele. Ningependa nimshukuru baba pamoja na mama. Mungu awabariki sana, na wachungaji wote na marafiki wote. Mungu awabariki sana, pamoja na waimbaji wetu. Mungu awabariki. Mbona ishara ya mikono juu namna hiyo? Apostle wetu ni baraka. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Haya, ongeza volume ya mikono juu namna hiyo.
Haya, naomba usimame. Unajua sauti yangu imetulia sana yo, ninataka kutengeneza yo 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 yo. Muko kweli ama mlienda? Muko ama mlienda? Kama mko nisikie nduru, makofi, vikelekele. Msalaba. Haya, wapi mikono? Wapi tena makofi kidogo? Tena. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa yeye. Haleluya. Yelelele, msalaba wa Yesu yeye. Nilikuwa kijana mkorofi tena mchafu sana. Nilikuwa kijana mbaya tena mbaya sana. Nilikuwa mwizi wa mboga ya mama yangu, lakini Yesu aliokoa. Mbona sioni makofi kidogo? Wengine wamesahau leo ni siku ya sherehe, hata makofi hawapiki vizuri. Mbona makofi yenu iko chini sana? Mbona makofi yenu hayaonekani vizuri? Mbona makofi yenu hayasikiki? Tena makofi na vigelegele. Msalaba Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Imba na sauti. Msalaba umeniokoa. Ayo. Msalaba umenisafisha mimi. Haleluya. Imenisafisha lakini damu yako haleluya.
tisa. Mimi Baba wewe, tukupeni sande wewe, tukupeni zumbuli tukupeni sande wewe, Jehova wewe, Jehova naiyo sande naiyo sande mulingo sande nabiso Haya, weka mikono yako namna hiyo pole pole. Twalibariki jina lako Baba wa makozi. Aiyo, uinuliwe utukuzwe Baba wa makozi. Ila jina la Yesu. Twalibariki Baba wa makozi. Nakuhitaji Baba. Nilikuita ukaitika Baba wa mapenzi. Wakanda wako hapa, watu wa Uganda, mlimutia manange. Haya tuele. Ai. Nase. Iko style gani ya kudansi? Everybody. Ai! Hadi hiyo. Wasilia kidogo. Kama wewe dansi sasa una dansi wapi? Wengine unajua tukisema cheza, usicheza. Tukisema cheka, usicheka. Tukisema pia, usilie. Ndio natakaje? Chema. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu na uzima wa milele. Yesu ni wangu. Baba wa uzima. Nani wa uzima. Baba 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 wa uzima. Everybody!
wacheza vyombo saxophone. Wape makofi kidogo pande hiyo. Weka mikono kidogo. Tena mikono. Inua mikono, useme ni Bwana. Wale mudarasa mbele, sema ni Bwana. Wale mutemea mate, sema ni Bwana. Wengine wanasema wana wa Josefu, Yesu ni Bwana. Wengine walisema Bwana wa Mariamu, Yesu ni Bwana. Wengine walisema Bwana wa Kapena, Yesu ni Bwana. Waliyemdharau sana, Yesu ni Bwana. Waliyemtemea mate, Yesu ni Bwana. Waliyemdharau, Yesu ni Bwana. Waliyekwambia hauna kitu, Yesu ni Bwana. Waliyekwambia umesota, Yesu ni Bwana. Waliyesema tukumaliza mwaka, sasa ni miaka 9. Aye, inua mikono, useme ni Bwana. Tunataka turuke ya mwisho. Uonyeshe vile wanaruka. Ruka tayari. Nataka turuke kama Kikuyu. Nani anaruka kama Kikuyu? Hamujui? Uonyeshe. Ama mnasema nionyeshe wapi? Kele. Sasa pasta tuende hivi. Shout hallelujah! Sema tena hallelujah! Shout mapaya. Shout mapaya! Sema hallelujah! Sema power. Wow. Asante. Tunaomba tukaketi. Hallelujah. Basi tunataka kuchukua muda wetu huu ambao Baba amenipa ili tuweze kwenda kwa haraka. Haleluya. Naamini kwamba siku ya leo kuna wachungaji wametutembelea, si ndio? Kuna watumishi wa Kristo wametutembelea. Kwa hiyo wale wageni wetu ambao wamekuja kuungana nasi katika sherehe yetu hii ya kumshukuru Baba, haleluya,
kwa sababu ya kutuvusha salama na kutupigania kwa miaka 9. Haleluya. Kwa wale wachungaji wote ambao wametutembelea, mnakaribishwa sana. Naomba mweze kuja kwa haraka. Yeyote ambaye anatambua yeye ni mchungaji aweze kuja hapa chini na atusalimie. Haleluya. Mchungaji yoyote ambaye ni mchungaji ambaye ametutembelea, marafiki wa huduma hii ya Gospel Embassy. Haleluya. Haleluya. Thank you. Mchungaji yoyote ambaye ni rafiki wa huduma hii ambaye ametutembelea, ama mchungaji yoyote ambaye anatambua ya kwamba anamwakilisha Kristo na yuko mahali hapa, naomba aweze kuja hapa. Na wachungaji pia ambao ni wazaliwa wa huduma hii ya Gospel Embassy wanakaribishwa tena. Wasimame kwa haraka tuweze kutambua majina yao. Haleluya. Wapigie makofi mazuri. Piga makofi ya kila unapokuja. Pigia majeshi ya Bwana makofi mazuri. Pigia makofi mazuri majeshi ya Bwana. Hey! Sijaona kelele kwa majeshi ya Bwana. Nione mbigelegele kwa majeshi ya Jehova. Wow. Good. Basi tutaanza na wageni ambao wametutembelea. Haleluya. Kwa ajili ya heshima ya nyumba hii tunaanza na wageni, baadaye tutamalizia kwa wenyeji. Haleluya. Kwa ningeomba mic iweze kupelekwa kwa mgeni, jina peke yake, halafu tupungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Rotich Martin, natoka Bomet County. Thank you. Woo. Aha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mko na furaha, buinua mikono yenu juu na hiyo. Naitwa Reverend Charles Mayole kutoka kanisa la Otamba. May God bless you. Wow. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Jesus. My name is Pastor Rose Nyambura from Kajiado County. Wapi nigelegele Kajiado. Woo. Thank you. Hallelujah. Naitwa Pastor Evans Nyaribani kutoka SDA, nimetoka Bomet County leo. Wow! Pigia hapa makofi ya kilo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Karibu. Hallelujah. Inua mikono yako namna hii kama unaniona. Kama unapenda mkono wako inataka kuniposa. Hallelujah. Uko mbali sana nayo. Hallelujah. Hallelujah. Kama mikono yako si mgonjwa na uko na mikono miwili, inua tu mikono namna hii, fanya namna hii. Wewe nani anakuambia miaka 9 ni rahisi? Si rahisi. Piga migeregere na mikono yako yote miwili namna. Hallelujah. Yesu Kristo abakwe. Piga Yesu makofi mazuri. Mimi ni mtoto wa nyumba hii, naitwa Apostle Paul Bure.
kutoka Kamega, na Mungu awabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni Pastor Henry Sagini kutoka sehemu ya Bonchari Koyabe, kanisa ya Jesus Miracle Church Fire. Wale wenye wananiona pale Bosongo, wale wenye wananijua kutoka pale Nyangena, tunakutana mahali pale. Wacha Mungu hawabariki sana. Haleluya. Wangapi wanafurahia tukiwa hapa? Haleluya. Amuko na furaha. Simwache hiyo maneno mengine ya kiuchawi. Tuwe na furaha. Haleluya. Ongeza tena haleluya. Huyu ni Pastor Boyo Joseph. Nyumbani ni hapa. Baba yangu na mama yangu, asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na mimi kwa majina naitwa Andrew, Pastor Andrew. Ni mzaliwa wa hii huduma ambayo ninaiamini ni madhabahu kubwa kwa maisha yangu. Haleluya. Nashukuru sana. Haleluya. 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 I'm Fred Ogolo here. Oyugis. Praise the Lord. Please tap one name and tell them happy anniversary. Also, man, thank you so much. I'm Isaac Tendo from Unity of Faith Apostolic Ministries, Uganda. Happy to see you. Praise God. Hallelujah. I celebrate Jesus this morning. My name is Adokas Gasheri, Pastor. Mimi ni mwana mzaliwa wa Gospel Embassy. I honor this grace. Bwana. Haleluya. Kwa majina naitwa Ationcheku, mzaliwa wa hii familia. Thank you. Wow. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Mary Kerubo. Mimi ni mtoto wa nyumbani Gospel Embassy Chapel hapa Kisii. Na wapenda, karibuni Getembe TV kesho. Sasa ni wa Jumapili. Amen. Haleluya. Haleluya. Baba, nimefika Baba. Nasema ni wewe. Tulipoona wametuacha hukutuacha, tosema ni wewe. Sema ni wewe. Baba yetu, mama yetu, sema ni wewe. Umetuleta mbali Bwana, sema ni wewe. Tukupe nini Baba, umetutendea. Tuseme jambo lipi Bwana, meonekana. Haleluya. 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 Ayayaya. Uniite Festus, the border commandant. Hispania. Amen. God bless you so much. Niko na furaha sana, lakini najua dada atanipatia nafasi nitaimba baadaye. God bless you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pastor Bakari Douglas, karibu nyumbani. Mimi ni mwana mzaliwa wa Gospel Embassy. Amen. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mtoto wa hii familia. Hiyo ni shangwe ya Kristo Yesu. Wazazi wangu wa kiroho ni Apostle Peter Vita Moro. Na Mama Lona. The most beautiful woman in this town. Nini mama unaniangalia? Sina makosa. Please allow me. I am Prophet Osoro Jared. Na mke wangu anaitwa Gladys Jebet, ako around. Mimi simama namna hiyo. Na pale nimetoka Kakamega, sijui kama nitapata nafasi. Watu wa Kakamega wenye wako hapa kama jameni simama pale, mko haraka. Pale nyuma wako pale nyuma. Wako pale nyuma. Haleluya. Umbali huu dadi katisa. Nashukuru Mungu. Wacha tu Mungu siku zote. Mama alisema leo ni siku yake. Wacha tumpe sifa na shukurani. Ametuleta umbali huu. Nimeshukuru. Amen. Wapi makofi ya kiroho? Hey. Praise God. Hallelujah. Wale mlisoma in biology, kuna one of characteristics inaitwa reproduction. We began from there in a cell form. Na mama anapokuwa mjamzito huwa anatema mate, anakula mawe, matofali, mchanga. Sasa leo ni mwezi wa ngapi? I think mom and dad walishiriki katika kitendo hicho. Tukasaliwa zote. Oh. Wapi kelele za Jehova? So mom, thank you kwa kukula matofali. Dad, thank you. We appreciate. I'm called the Pastor Bedi Mabea, is a chaplain. Huwa sina sauti ya kusema haleluya kubwa, lakini nimesema hao wazazi wetu waishi siku mingi na wabarikiwe. With you I honor you and I say na wote mbarikiwe. Praise again. Hallelujah. I'm Pastor Patipatia from Kisii. I hope there's something here. There's something here. Whether you like or not, there's something here. Yeah. There's something here that's big, bigger than ever. Bigger than ever. Jesus. I wonder what sawa, tuambie jina mtu wa Mungu. You're able. Hallelujah. Chupa sama. Rasti tapaneko. Jesus. Rasti tapaneko Jesus. Atunayependeza. I adore you Jesus. Jesus. Tuambie jina mtu wa Mungu. Jesus. Hallelujah. Unajua mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu. Ndio hayo yanatokea. There's power here. Power here never before. Jesus. Hallelujah. I thank you Almighty. I honor you Jesus from this far. I honor you Jehovah Sama. I honor you again Jesus. Amen. Tuambie jina. Jesus, I pray and thanks you. Amen. Amen. Wapi makofi mazuri ya Jehova? Hii ndio kazi ya Baba. Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asifiwe Yesu. Haleluya. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi ya kipekee hata kupata nafasi ya kusimama mbele ya Mungu na mbele ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Peris Viage Onunda. Wow. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. I want to thank the Lord because of the grace that actually I'm enjoying under. Bwana Yesu asifiwe. I thank God because of what the Lord is doing in the lives of his dear servants. And I am expecting something from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Just be expectant. There is something that is meant for you this day. Bwana Yesu asifiwe. Be blessed. Makofi mazuri. Hallelujah. Huko nyuma. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Caroline Amboga, Gospel Embassy Kehancha. Karibuni sana nyumbani. Nimefurahi kuwaona na hapa ndio nyumbani. Anonga. Makofi mazuri kwa mtu wa Mungu. Wow. Haleluya. Wapi makofi mazuri? Piga Yesu makofi. Fanya namna hii. Fanya hivi. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kutoka Bungoma. Na watu wa Bungoma tunaona kwa ishara ya mikono. Wow! Tunakupenda dadi, tunakupenda sana. Na nimesikia tu ndani mwangu, huu ni mwaka wa 9. Nikifika mwezi wa 9 kila mtu anakwenda kuzaa. Maono yake inakwenda kuchipuka. Mungu awabariki sana. God bless you. Wapi vigelegele? Wapigie makofi majeshi ya Bwana. Wapigie makofi majeshi ya Jehova. Wow! Na mimi pia kwa majina naitwa Prophet Dickson. Haleluya. Naitwa Nabii Dickson. Haleluya. Jeshi la Jehova. Ni mtoto na ni mzaliwa wa huduma hii. Tunawapenda na tunawakaribisha. Haleluya. Nina mke mzuri tena ni mmoja na sina mpango wa kuongeza. Hata simama fanya namna hii. Wow! Basi nataka usimame mahali penye upo. Tumkaribishe baba yetu. Haleluya. Basi nisikie vigelegele vya baba. Shout haleluya. Sema tena haleluya. Sema glory. Glory. Sema fire, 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 fire. Sema fire. Unajua anniversary haina formula ka? Haina formula. Si ndio? Si mumeongea mambo ya 9. Kuna mama amewahi kujifungua akawa na formula. Ulianzaje? Nitakupa 10 minutes. Ulianzaje? Nitakupa 10 minutes utuelezee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ambia neighbor tunataka kuanza. Mwambie tunataka kuanza. Sasa tunajipanga. Ukiona nimekaribia kuleta MC wetu Omo Ibrania yuko hapa jamani. Omo Ibrania. Hey! Tafadhali.
Ibrania akiendelea tukiwa na yeye hapa mbele. Si mnajua vile tunafanyanga mambo yetu. Waja kwanza afunge koti. Tunaweza keti tu. Akija akijipanga, nimeona pale amepanga watu wengi, lakini tuna waimbaji watatu ambao atawaleta. Kwa sababu ya heshima, mimi ndiye niliyewaalika waimbaji hao. Ningependa kuwataja tu kwa majina. Yeye atafanya sehemu yake, lakini mniruhusu niwataje pia kwa majina, maana watakuja kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nikisha wataja kwa majina, wapo watu watatu watatusalimia. Alafu koruwagu bono, ambia neighbor kwa Kiswahili cha Kenya, mwambie koruwagu bono. Kutokea hapo ni mambo makubwa sana. Wewe usiangalie neighbor kama amechoka. Tukitokea hapo ni mbio mpaka tutakapo kwenda kupata chakula. Lakini wa kwanza ambaye nitamtaja haji hapa kwa sasa, ataletwa baadaye na Ibrania, na namtaja amewahi kuwa kanisani mwetu. Haleluya. Haleluya. Ametokea pale Malindi. Anaitwa Pastor Rose Chefa. Marikia ndio huyo, ametokea nchi nyingi, yuko Kenya. Man of God, I looked at the way she dressed. I remembered the Queen of Sheba, because I had seen her when she went to see Solomon to pick on some wisdom. Hallelujah. Mgeni mwingine ambaye pia ametokea Tanzania anaitwa bwana, majina yananipotelea, nimepokea hilo la pili ni kali sana, ndio natafuta, lakini la kwanza anaitwa Tumsifu Rufutu kutokea Tanzania. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi, naenda nani. Mwambie Farao nimeokoka. Huyo amekaa ni Farao. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Good. Ataletwa kwa wakati wake kwa ile programu Ibrania konayo. Na mgeni mwingine niliyemwalika na akakubali wito wa dharura tu, is an emergency. Ni wito wa dharura. Akaniambia nitatokaje Dar es Salaam, na nafikiri ni mara yake ya kwanza kwa Kisii. Anaitwa Upendo Nkone. Wimbo wako mimi sina sauti ya kuimba, ningejaribu. Huku na huku kama upendo wa Yesu wanizo. Thank you. Amama wibi upendo wa Yesu. Najua watu wengine kama mimi singeokoka kwa kuhubiriwa na mchungaji. Niliokoka kwa nyimbo tu. Haleluya. Situkae tu. Hao wageni sasa ndio watakuja. Lakini kwa sasa na watu watatu nitawatambua. Maprincipal wetu waliotusaidia magari, wapigie makofi makubwa sana. Unajua kwenye ibada lazima upate mtu mwenye wivu.
Pastor, njoo hapa. Amen. Najua kwamba kuna maprincipal wengi kwenye kanisa letu, na waona pale Principal Miriam, naona Principal Ezra na wengine, lakini kwa sababu Madam Ellen ametutembelea, tulikuwa naye tangu Sironga miaka ile, wacha Madam Ellen mapese ache atusalimie kwa niaba ya principals wote. Hallelujah. Amen. Tafadhali karibu hapa kwa pastor. Huyu prophet hata anatokea Western huyu. Amen. Tukae. Thank you. God is good. I like the vibrancy. I don't know whether I have the energy to go ahead. I've had hallelujah. Yes. I think I will manage, isn't it? I'm Helen Mabese Luhangala. I was born in Western. Watu wa Western mko hapa? Watu wa Western mfanya hivi? Basi mimi nikaja nikatengeneza nyumba hapa, kuna makao, mkimaliza msiende muje. Sawa. I'm glad Pastor Marawe has been my friend for quite a while. When I invite him, he comes. As a chief principal, you know, I've seen people I'm going to invite, especially the OCS. You'll be number one. So you are produced, isn't it? Yes. Pastor Marawe and the family have been my friends for quite a while, and when I need people to speak to me and to speak to the students, and I've seen Mohebrainia, you are my product. Tell them, Mohebrainia is my product, isn't it? Therefore, we work together, na nashukuru sana kwamba Bwana ameweza. Mimi huenda kanisa ya SDA na nilipata mwaliko wa kipekee kutoka kwa Pastor Murawe. Na jinsi huwa namwalika, yeye anafika. Mbona asinialike nami nisifike? Si ndio hivyo? Kwa hivyo niliacha kambi, nikasema kwamba leo nifike hapa, na nimeshukuru sana mpaka nimekumbuka nyumbani Western, jinsi mama anacheza skuti, jinsi pia jiwa naruka. Asante, Mungu awabariki. Pigie makofi mazuri. Amen. Namwona rafiki yangu Mheshimiwa Nyarangi. Jicho limekuona kwa haraka. Tafadhali njoo pia utusalimie. Mheshimiwa pia ni mwimbaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbiyamure. Kwa majina naitwa Steven Nyarangi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Pastor ulinialika na nikasema lazima nifike hapa siku ya leo, tukuje kuabudu na kushukuru Mungu kwa sababu ya miaka 9. Si mmekubali tukuje sote tuelekee mbinguni? Batero como? Haleluya tata. Oego banene. Haleluya tata. Oego banene. Oh
Bwana Yesu asifiwe. Niko na salamu za mheshimiwa Osoro, amenituma niwasalimie. Mmekubali salamu za mheshimiwa Osoro? Niko na salamu za mheshimiwa gavana wa zamani James Ongwae, mmesipokea? Niko na salamu za mheshimiwa Chafed Nyakundi, mmesipokea? Ikifika wakati huo tutasema mambo mengi. God bless you. Thank you so much. Amen. Pigie makofi mheshimiwa. Na wa mwisho kwa wale niliowatambua, commissioner wetu alikuwa hawe hapa, lakini kwa sababu ya shughuli zilizomshika kidogo za kikazi ametuma Madam Grace DCC wa Kisii South yuko hapa kwa niaba ya commissioner wetu. Jamani, atakuja atusalimie. Pigie makofi anapokuja. Madam DCC, we love you. You are welcome to greet the church. Happy day. Happy Sabbath. Situimbe, how are you happy? I'm happy today. So happy in Jesus' name. I'm happy because He has taken sins away. I'm happy. And the time to be happy is now, and the way to be happy is. Someone happy and to make a little heaven down here. Asanteni. So today we are making a little heaven down here, isn't it? Because it is our 9th anniversary. Na Mungu ametenda. Ni nani hapa hajamtendea? Mimi ni shuhuda nikisimama hapa nikisema Mungu ametenda. So leo hii nataka nilete salamu ya commissioner, county commissioner Bwana Toma Njere. Mmepokea? Ya, alikuwa na kazi nyingine pahali na akanituma nikuje pia tushirikiane pamoja mkicelebrate the 9th anniversary. Na ningependa kusema hivi, leo tuko hivi, tunaweza kusherekea our 9th anniversary kwa sababu ya maombi. Ni kweli? Si nyinyi mnajua penye tumetoka kama serikali? Wengine wakasema Kenya itachomeka. Na leo hii kwa sababu ya maombi tuko hapa. So tukipata nafasi hata sisi tunaungana na nyinyi tukishukuru Mungu siku kama hii. So Pastor Murabe na bibi yake tunawashukuru. Tunajua tujasahau. Tunajua ni vipi mliomba na nyinyi washiriki mpaka tukafika hapa leo hii. Mungu asifiwe. So asanteni sana. Pastor alikuwa ananiuliza ati unataka kutoka, labda tukupe nafasi. Mimi leo niko hapa mpaka mwisho. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa tafadhali kwa muda mfupi tu. Nimewatambua marafiki wengine, nitawatambua baadaye maana wamefika tu sasa hivi. Wacha watulie kidogo, alafu ninachua nafasi yao inakuja. Lakini sasa naona moja kwa moja tuko kwa Omo Ibrania. Makofi kabisa. Shughuli imeanza sasa. Amefika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unionyeshe mkono kama unanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Wow, thank you so much. Asante sana. Omo Ibrania ndio huyu. Wacha na mimi nitangaze nimefika. Ndio pasa alianza kusema wacha tangaze amefika na Omo Ibrania amefika. Pokea salamu ya watangazaji wa Egesa FM. Asante sana. Unajua Egesa FM pamoja na kanisa la Gospel Embassy tumetoka mbali sana. Yeah, wale ambao mnajua historia si mnajua? Yes, Egesa FM, watangazaji wote wa Egesa FM, our cluster manager Nancy Kwamboko Mweri. Unajua siku hizi tuko na cluster manager. Yes, tuko na cluster manager.
na Kwamboka Omweri. Sasa yeye anasimamia station inaitwa Egesa FM, Chamge FM na Ramogi FM. Ya, alafu akipandishwa madaraka kidogo tu hivyo Omwibirani, mimi nikapata kamwanya na mimi nikaingia hapo hivyo as the head of Sasa na mimi niko pale tu kama msimamishi wa Radio Egesa FM. Watangazaji wote wa Egesa FM na kampuni ya Royal Media imewapatia salamu, pokea katika jina la Yesu. Amen. Thank you so much. Asante sana. Nimefurahi kufika hapa siku ya leo tukisherekea miaka 9 years. Unajua wakati nikikuja nakumbuka kuna watu walikuwa wanasema pastor wa barabara, pastor wa tent. Huu ni mwaka wa kwanza watu wakingangana, lakini sasa wakati nikiangalia kwa vyombo vya habari na nikiangalia wakati nikiingia sema chik. Siku hizi wanasema pastor wa rais. Yes. Siku hizi wanasema pastor Moruabe, pastor wa wacha sio hata wa rais, pastor wa State House. Pastor wa wapi? So mimi sijui pastor, lakini mbona huku niita nikae karibu na rais na mimi nisikie utamu. Hata ningepigwa picha tu. Lakini next time ukienda State House utanipeleka. Omo ntoboa kwa bako ngemukilie bagi. Bwana asifiwe. So kuna mambo mengi Mungu ametenda katika maisha yetu, na Bwana Gospel Embassy tunayo sababu ya kushukuru Mungu kwa umbali ametupa. Hii mic yangu mbona inakataa, mbona inanisumbua kidogo. All right, thank you so much. Chief Thank you so much. Yes, 1 2. Na bale igai. Igo ichara ko bagora akera kini ngoira na jire. Debi mondo ngango jiko tanga tore nchiko bagora. Nchiko bagora. Thank you so much. Yes. Ombwa terigora iga. Oh, very good. Material studio toko kwa na kuruare. Ono lende mbon toko na kona raiga. Pastor Peter Morwabe, mam. Na mapastors wote mko hapa. Tumeheshimika sana ile kazi ambayo umefanyia Mungu kwa miaka 9. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu amewatumia kwa njia ya kipekee. Wengi wamepokea uponyaji katika kanisa hili. Wengi wameokolewa katika kanisa hili. Wengi wamepata kazi katika kanisa hili. Wengi wameinuliwa kiwango kingine kama Mwibrania katika kanisa hili. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu. Na unajua walikuwa wanasema miaka 9 months Unajua kuna wakati ikifika mtoto akitoka, huo wakati ukifika, hata kama ni daktari ajaribu kuzuia, ama hata mama ajaribu kuzuia, si unajua nini inafanyika? Hapo lazima kuwe na majeraha. Lazima kuwe na majeraha. There must be a casualty. Na naamini kwamba vile tuna celebrate 9 years, ikiwa kama kuna mtu yeyote ambaye anajaribu kuzuia mibaraka yako, ikiwa kama kuna shetani ambaye anajaribu kuzuia mibaraka yako, kwa jina la Mungu awe majeraha. Kwa sababu unajua kama kuna yeyote ambaye anajaribu kuzuia mibaraka yako, unajua mtoto akitoka ametoka, anakuja. Hata ukiwa kwa barabara unapiga nduru So hata tukiwa mahali popote, wacha upige nduru ya baraka. Mungu amekuinua. Alafu wanashindwa, mbona umefanya hii kwa barabara? Mbona umefanya hii kwa niliona kwa train mtu alizaa kwa train. Because ilifika time. Ambia mwenzako imefika time. So hata mtu ajaribu kuzuia ile mtoto kutoka, Mungu ajaribu kuzuia ile kazi yako kupatikana, mtu ajaribu kuzuia mibaraka yako, Mungu kukuinua, atapata accident. Unajua kuna jamaa pastor, kuna jamaa kwa Bible anaitwa Barak alienda kaambia jamaa anaitwa Balaam aende arahani wale ambao walikuwa wamebarikiwa. Unajua aliambiwa aje? How can I curse those who are blessed? How can I curse? Lakini unajua huyu Balaam alienda akasema I will go ahead, wacha nitaenda mbele. Like, do you know what happened? Sipora iliongea.
Ambia mwenzako punda iliongea bana. Punda iliongea. So ikiwa kama kuna shetani ama mtu ambaye anajaribu kulaani ile mibaraka yako, waacha hata hiyo punda iongee. Waacha hata punda iongee. Kwa sababu unajua punda haijawahi sikika pastor mahali punda inaongea. Lakini ikiwa kama ni Mungu anabariki mtu na punda iongee, ndio mtu ajue kwamba huyu ni mtu mbarikiwa. Wacha wasikie hata huko nje punda ameongea, tumebarikiwa. Hello. Waambie huko punda ameongea na tumebarikiwa. All right, are you ready? Mko tayari? Aya, tukae sasa. Thank you so much. Kwa sasa ningependa ni anaitwa Tumsifu Rufutu, lakini ile jina yake kabisa ni Nabii Musa. Yes, ya utani kabisa. Are you ready for Tumsifu Rufutu? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Kuna watu ambao wanapenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Yes, Rufutu. Very good. Haya ndio huyo DJ. Nabii Musa Tumsifu Rufutu. Hey. DJ. Maridadi kabisa, maridadi. Tumsifu Rufutu. Yo. Karibu. Maridadi kabisa. Tupige makofi, tunataka kupiga makofi kabisa. Yeah. Maridadi. Asante sana. Haleluya. Pigia kwanza Yesu makofi mazuri. No. Hayo ni makofi ya mtoto ambaye hajazaliwa. Ngoja. Hebu na mikono juu ipite kichwa cha msa. Yeah, juu. 1 2 3 makofi mazuri kwa Yesu. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa katika safari ya kwenda katika nchi ya ahadi, walipofika katika bahari ya Shamu, nyuma yao wakamwona Farao na majeshi yake, wakaanza kunung'unika mbele za Musa. Musa, kwa nini tumetuita kufia jangwani? Je, kule Misri hakuna makaburi? Musa akawaambia wana wa Israeli, msiogope, simameni imara mkaone wokovu wa Bwana. Hakika wa Misri mnaona leo, hamtawaona tena. Sema amen. Sema amen. Leo ikiwa ni anniversary ya kanisa hili, sema amena. Nakwenda kutangaza katika taifa la Kenya, kila maadui walikuwa na winda taifa la Kenya imwage damu, hatutamwaga damu tena katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Kuanzia leo hakuna mauaji yatatokea Kenya, ile ni kwa njia yoyote, ile ni kwa njia gani. Kenya itaishi na kudumu na amani katika jina la Yesu. Leo tunamwambia Farao ya kwamba Misri hatutarudi. Miaka 9 ya huduma hii tumetoka mbali, lazima tufike mahali ambako Mungu amekusudia kwa jina la Yesu. Geukia mtu mwambie, sitafia jangwani, nitafika Kanaani. Uko tayari? Ikifika saa kwenda Kanaani, kila mtu kamata, usiache simu yako wala kipo chako ya pesa, beba, weka laini nyuma yangu. Tunapozunguka hapa tunaangusha kila ukuta uliosimama Kenya unaosababisha damu imwagike. Leo tunauangusha katika ukumbi huu. Are you ready? Are you ready? Kama umekaa chini, simama juu kwa miguu yako. Studio. Anza vizuri na yes, mikono juu. Inua juu zaidi. Mchana wa leo tunawatangazia maadui wa taifa la Kenya roho ya umwagikaji wa damu. Kila roho leo tunaiangamiza katika bahari ya Shamu, hatutaiona tena. Mwambie Farao, mwambie Farao, mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, imba, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao,
Walawi wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, Ndio. sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Uambie waongo wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, Ndio. sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Inua mikono miwili juu. Makofi kwa Yesu. Juu. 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 Kina mama vigeregere, wanaume nduru. Inua tena mikono juu. Shapia Yesu makofi. Juu. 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 Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, Ndio. sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao, Lazima tumwambie hapa Kenya. sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Waambie washerati wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao, Lazima tumwambie sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Waambie wambea wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao, lazima tufike Misri. sitarudi tena Misri, naenda Mara mwisho mikono juu. Makofi. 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 Naenda Kanani. Mwambie Farao, nimeokoka, Ndio. sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Haya mabibi na mabwana, kila mtu kamata mzigo wako. Una Biblia unabeba juu, una mkoba unabeba juu. Kila mtu. Musa akawaambia wana wa Israeli, nendeni kwa wana wa Misri mkabebe fedha na dhahabu. Hiyo ni ishara ya baraka. Miaka 9 ya huduma ni ishara kwetu ya baraka. Kila mtu unaweka nani moja nyuma yangu. Wewe kamata mzigo wako. Kuja huku, kuja twende. Tuelekea Kanani, tuelekea Weka leni, weka leni. tuelekea Kanani, hatutarudi tena. Twende. Wewe kamata mzigo wako, twende twende. Weka leni. Tuelekea Kanani, tuelekea Kanani, hatutarudi tena Misri. Tuelekea Kanani. Hao wametosha sasa. Hao wametosha, wengine tubaki mahali tupo. Tuna taratibu. Tuelekea Kanani. Tuelekea Kanani. Kabisa. Twende, twende. Twende. Twende, line. Watu wapange line taratibu. Taratibu line. Taratibu line. Taratibu. Line. Kanani. Twende. Mari. Twende hiyo line, twende. Tunazunguka. Twende kabisa. Twende. Maridade. Line tunazunguka tent. Kabisa. Tunazunguka. Twende. Line twende. Maridadi. Hatutarudi tena Misri. Tunazunguka. Maridadi.
Na wenye mko kwa tenti, makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi. Twende. Maridade. Hey. Twende. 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 Hey. Ndio wanatokelezea katikati. Wanatokelezea katikati. Hapo akikaribia tunapiga makofi ya Yesu. Makofi ya Yesu. Hey. Twende. Kanani ya baraka. Kanani ya uponyaji. Kanani ya kuinuliwa. Hey. Kanani ya ushindi. We receive it. Tunapokea katika jina la Yesu. Kanani ya baraka tunapokea. We receive it in Jesus name. Hey. Kanani. Hey. Naelekea Kanani. Naelekea. Chairman Nyarangi. Tunaenda Kanani. Maridade. Hey. Kabisa. Hey. Twende. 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 Inua mzigo wako juu. Inua juu. Inua juu. Inua juu. Twende kwa baba. Twende kwa baba. Twende kwa baba. Hatutarudi tena Misri. Aha. Ndio. Farao unamwona leo. Umwagikaji wa damu na leo. Hautauona tena. Haya ni juu. Inua mkono wako juu. Inua mzigo wako juu. Inua juu. Kila mtu. Una Biblia na mkoba inua juu. Kila mtu. Una Biblia inua juu. Una kitabu inua juu. Kila mtu inua juu. Hata kule nyuma. Inua juu. Aha. Inua juu. Inua. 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 Yesu. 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 Kina mama vigelegele. Inua. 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 Kila mtu imba. Aha. Ndio. Ndio Yesu vigelegele. Sema amen. Kaa chini kwa dakika moja kabla sijaondoka, sema amen. Kwa heshima na kuomba mtumishi wa Mungu Apostle pamoja na mama, kwa heshima naomba mkuje mbele hapa. Wapigie makofi wazazi wetu wakati wanakuja. Ongeza makofi, wapi makofi? Wewe wapi makofi kwa baba na mama? Wapi makofi kwa baba na mama? Wapi makofi kwa baba na mama? Wewe piga makofi, acha hivyo. Piga makofi, piga makofi. Wewe nani? Wewe nani wewe? Wewe mama piga makofi. Piga wewe mzee piga makofi. Nani? Piga makofi, wewe piga makofi. Piga makofi. Sema amen. Wamependeza hawajapendeza? Nimempenda vazi la mama. Mama umependeza sana. Kabisa. Daddy, hii suti umeshonewa ulinunua special. Makofi mazuri kwa baba. Sema amen. Miezi 9 ya huduma sio mchezo. Miaka 9. Sema amen. Mahali Mungu amewatoa mpaka hapa mfika, wanaweza wakasema ni Ebeneza. Sema Ebeneza. Sasa Nabii Musa nimetembea na zawadi za watu 9. Sema watu 9. Watu 9. Ukikosa hiyo zawadi hautaipata hapa Kenya wala Tanzania wala Uganda. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. My brother, kuna zawadi hapa. Hebu kimbia mbele mara moja. Kimbia mbele, kuna zawadi. Iko na zawadi za watu 9. Watu 9. Watu 9. Sema amen. Amen. Watu
tisa. Sema watu tisa. Watu tisa. Sema watu tisa. Watu tisa. Hapa niko na flash. Sema flash. Hii flash iko na video ya Nabii Musa, mwambie Farao. Na kuna nyimbo nyingine kama nitapata nafasi mwishoni, ndio imbo yangu ya pili. Au utakuja? Yes. Mwishoni baadaye. Kabisa. Nitatokezea kama Yesu. Sema Yesu. Yesu. Aliyekosa anniversary hii atakosa mengi. Ay. Baba, naomba baadaye mwishoni nitatokezea kama Yesu. Na hizi video ziko humu pamoja na audio. Sema amen. Amen. Kuna video kadhaa na audio kadhaa. Nataka watu 9. Nataka uje uchukue hii flash kutoka kwa baba na mama upokee baraka. Amen. Daddy and mom, sogea mbele kidogo, sogea mbele. Asante. Sema amen. Amen. Watu 9, sema watu 9. Watu 9. Mmoja utakuja kuchukua kwa baba hapa, nyingine unachukua kwa mama, utakuwa unachukua kwa baba kwa mama. Sema amen. Amen. Hii ni zawadi ya Nabii Musa. Sema amen. Amen. Nataka watu 9 uko na 2000 Kenya money. Kimbia mbele. Kama unampenda baba, unajua ametimiza miaka 9. Weka kwa madhabahu, chukua flash kwa baba. Kimbia mbele. Watu 9. Only 9 people. Watu 9. Kimbia mbele. Wewe microphone. Shindwa. Watu 9. Wewe microphone. Au mimi ndo nimezima huko. 1 2. Watu 9 kimbia mbele. Asante. Simama kwanza. Chairman ndio huyo anaongoza. Watu 9. Watu 9 kimbia. USB ndio hiyo unapokea kutoka kwa mtumishi. Humu ndani utaona video ya Musa kama ulivyoniona hapa. Yes. Na utamuona Yesu baadaye. Ndio hiyo. Yesu 1 2 3. Sio Yesu watongeleni. Watu 9 wametosha. Watajua watu 9. Wametosha. 1 2 3 4. Bado watu wangapi? Bado watu 5. Kimbia mbele watu 9. Kimbia mbele. 1 2. Asante. Kimbia watu 9. Nini na mic? Watu 9. Asante. Uko na 1 2. Watu 9. Haya, tunaanza kwanza. Weka pesa kwa madhabahu hapo. Pokea kutoka kwa baba. Mwingine weka pesa kwa madhabahu. Pokea kutoka kwa mama. Hauta regret kwa umechukua hizi DVD. Hiyo sio DVD flash. Kimbia mbele. Watu 9. Weka 2K hapo. Watu 9. Pokea kutoka kwa mama. Daddy, chukua nyingine. Mami. 6 people. Huyu ndo amejua. Thank you. Watu 9. Asante. That's good. Hii microphone hii na kigugumizi shindwe. Asante. Watu 9. Asante. Baba pokea poa. Asante. Watu 9. Watu 9 pokea baraka. Sema amen. Namaliza na watu 9 wa mwisho. Sema amen. Uko na 1K. Kimbia mbele. Uko na 1000. Njoo mbele. Watu 9. Watu 9. Mwaka wa 9. Kimbia mbele. Wewe nani ziko wapi? Leta tutakimbia. Ni watu 9 tu wa mwisho hao. Watu 9. Tukiwa live hivyo mara moja, tukiendelea haraka hivyo. Watu 9 tukimaliza. Watu 9 kimbia mbele. Yes. 1K. Yes, ndio hao. Hii anniversary 1K kimbia mbele. Watu 9. Yes, that's good. Kabisa ndio hiyo. Wow. Watu 9 wamebaki watu wawili. Kimbia mbele watu 9. Mama ameletewa 1K. Asante. Kimbia mbele. Maridadi kabisa. Watu 9. Wow. Wamebaki mmoja. Imebaki mmoja. Watu 9. All right. Watu 9. Haya, wametosha sasa. Wametosha watu 9. Wameisha sasa. Wameisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Very good. That's good. Yes. Nyimbo yangu ya pili taimba mwishoni baadaye. Mwisho kabisa. Nitatokea kama Yesu. Kabisa. Lakini ni mimi huyo mmoja. Kabisa. Asante, makofi mazuri kwa Yesu. Wacha aende arudi kama Yesu. Sasa alikuja kama Musa. Pastor, now you can have your seat please. Pastor, mnakaa vizuri na mnakaa under 18 Wapigie makofi wanapotoka. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Asante sana. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mmechoka? Tuachie hapa. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ambia wenzako tunaendelea bado. All right, thank you so much. Are you ready for Rose? Ni wangapi wako tayari kwa Rose? Are you ready? Ambia mwenzako uko tayari? Pastor nakuona pale.
Alafu namuona hapa mwakilishi wa governor wetu Paul Simbarati in the house. Ndugu yetu remind me the name please. Rogers, yes, ndugu yetu Rogers ni mwakilishi wa governor wetu wa Kisii County. Wapi governor wetu Simbarati? Makofi. Very good, thank you so much. Najua tu ukiwa hapo governor ako hapa na ametuletea mazuri sababu ni anniversary. And by the way, women rep wetu Doris Donya, mbona umalizio? Doris Donya amenituma hapa. Pastor ametoka kidogo lakini alikuwa akuje, lakini kwa sababu kikazi she is out of the country, lakini sadaka yake ya shilingi 20,000 niko nayo hapa, nitapeana kwa madhabahu. Women rep Doris Donya Toto. All right, so if you are ready for Rose Jeffa, kama mko tayari, ningependa sisi wote tupige makofi ya kumkaribisha Roho. Makofi. Makofi mtumishi wa Mungu Rose anaposimama. Makofi tusichoke makofi. Nilianza safari kutafuta amani, lakini dunia yote Somali wakakimbia wakitafuta amani hawakuipata. Mimi niko kwa Yesu, sitaki mwingine. Kama utaki mwingine inua mkono. Fanya tu namna hii.
Baba. Sema asante Yesu, kwa kuwa uko upande wangu. Wapi kelele za shangwe? Afrika kilio chetu kimoja cha kulilia amani bara la sio Kenya pekee nalilia chakula, sio Kenya pekee nalilia pesa, ni shida ya ulimwengu iliyomkataa Yesu. Neno la Mungu linasema ikiwa watu wenu wakijinyenyekeza waniombe mimi Mungu, nitasikia kwenye kiti changu, nitashuka na kuponya nchi yenu. Mimi niko kwa Yesu, sitaki mwingine. Mama wa dunia yote, mimi niko kwa Bwana. Sitaki mwingine ila ni wewe. Piga kelele ya Bwana. Nimeomba na baba nijitambulishe. Mimi naitwa Rose Jeffa. Nimeokoka, nampenda Yesu. Mnamo mwaka huu wa 2023, unaweza ukaketi. Katika mwaka wa 2023 hata mimi nilijipata niko kwenye huduma ya Embassy na niko pale Malindi. Ukisikia mchungaji amekaa na kanisa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, rafiki, naomba umheshimu. Nasema hivi, naomba. Kuna mtu haongei, mwambie naomba umheshimu. Unajua mchungaji si kama mbunge. Mchungaji si kama mtu yoyote. Mchungaji anaishi kwa imani. Anafungua kanisa kwa imani. Anangoja watu kwa imani. Kwa hivyo ukiona Mrwabe hapa nakwambia miaka 9, kuna watu wasema miaka 9 tu. Watu tumefanya kazi miaka 30, hiyo ni yako. Lakini ya Mrwabe inafaa kumpa Mungu utukufu na heshima. Amen. Kabla sijatoka hapa nilialikwa na nabii Joshua. Tafadhali Bishop Apostle Mrwabe amesema naalika marafiki zake wasalimiane, na mimi namwalika popote Joshua ulipo, njoo.
Joshua Peter Mrwabe. Mahali mnamuona jamani, nileteni hapa mbio. Nabii wa Bwana ndio yule anaingia, kila mtu asimame apige makofi. Joshua. Huyu ndio nabii wa mataifa, sio East Africa, wa mataifa. Dadangu Upendo Nkone amealikwa na Apostle Mrwabe na tumsifu. Lakini mimi hapa Kisii mwenyeji wangu ni huyu. Alisikia moyoni mwake na akamwambia nabii mkongwe, mimi nina neno juu ya asubuhi ya leo, nipe simu tumpigie Rose Jeffa, nataka awepo. Na mimi nataka kutamka hivi, huyu unamuona yuko kwenye boksi ndogo, lakini ni mtu mkubwa sana. Wakati boksi yake itakapokamilishwa kwenye ujenzi huu, yani hii siku iandike, utakaposikia naitwa Joshua Peter Mrwabe, usisahau ndio huyu. Kuna mtu anaweza ongeza makofi na shangwe na vigelegele? Amen. Hallelujah, church. I want to wish you a happy anniversary for this year. And may God bless you. Thank you, sir. Hiyo tu, na Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki sana. I love you. Asante sana, tumpigie makofi Rose, tumpigie makofi na timu yake. Asante sana. God bless you so much. Asante sana. All right, muda unakimbia sana, lakini sitaki watu wachoke kwa sababu tunaendelea viwango vingine kabisa. By the way, the chief principal Madam Helen Mavese ako wapi? Alikuja hapa mbele, bado yuko? All right. Asante sana chief principal, because you raised me. Wakati nilikuona hapa nilifurahi sana. Yes, we thank God for you. Thank you so much. Alafu chairman ni vizuri kukuona hapa. Chairman Stephen Nyarangi, ulikuja hapa kwa tusalimia. Advisor wa governor. Niliona hata for the first time Pastor Mrwabe alinotice governor siku hizi ameanza kuandika notes wakati sermon iko. So you are doing a good job, chief advisor to the former governor. Thank you so much Stephen Nyarangi, asante sana. God bless you. So are you ready for Upendo Nkone? Hapa na hapa, huku na kule, kama upendo wa Yesu. Inatera G flat, inatoka na F flat mwini. Are you ready for Upendo Nkone? Are you ready for Upendo Nkone? Wacha nione watu ambao wako tayari kwa Upendo Nkone wakisimama. Yes, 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 yes. Upendo Nkone. Nkone. Hey, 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 hey. Maridare. Karibu. Karibu. Tumishi wa Mungu. Upendo Nkone. Karibu. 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 1, 2, 3. Hallelujah. Salimiane, punga mikono hewani. Hallelujah. Angalia jirani yako kama anainua mkono au amekunja. Inua juu kabisa, punga kwa Yesu, vigeregere kwa Yesu. Na
Ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Upendo Nkone, ni kutoka Tanzania. Niko pale Dar es Salaam, namtumikia Mungu pale. Na nimeshukuru sana kwa mtumishi wa Mungu Apostle. Lile jina linakuwa linanitatiza sana, Murwabe. Murwabe. Pamoja na mama kwa kunialika hapa. Ni mara yangu ya kwanza. Nimekuja Kenya mara nyingi, lakini hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Amen. Nafurahi kuona kila mmoja wenu mmejaa sura za upendo na furaha siku ya leo. Kufika miaka 9 ya huduma sio kitu rahisi. Haleluya. Kwa hiyo tunaungana nanyi kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amewapigania hata kufika leo. Maadui ni wengi, lakini Mungu ametupigania. Usifurahi juu yangu, adui yangu, ni yangu mimi. Nitasimama tena. Kumbuka ni wapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Hawezi kuniacha Bwana, Bwana niangamie. Asante. Niangalie huo wimbo nitaimba baadaye. Kwa hiyo Bwana ametupigania, Bwana ametutetea. Haleluya. Naomba tuinue mikono juu, tumpigie Yesu wetu makofi kwa yale makuu aliyotenda. Mwambie Yesu, mwambie. Hebu cheza na mai kwanza. Twende nami. Twende nami. Twende nami. Speed, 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 speed. Speed. Cheza na mai. Give. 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 Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Yesu, mwambie. Sikusikie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia. Kushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia. Kushindia Yesu, mwambie. Weka mikono vigelegele. Usitishwe na shida ndugu, wala magonjwa. Iwe kupungukiwa fedha, hayo yote ni kwa muda tu. Ni lazima ujipe moyo. Mwamini Mungu wako, anaweza kukufanikisha. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia. Kushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Hapo sawa. Mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia. Kushindia. Eka mikono tunamai. DJ, natumaini uko tayari. Tunaomba wimbo unasema upendo wa Yesu wanizunguka. Haleluya. Ni kama mchanga wa bahari, ni kama mawimbi ya bahari. Huwezi kuhesabu jinsi ninavyolindwa. Ninalindwa kuliko wakuu wa dunia hii, na wale wanaonilinda huwezi kuwaona kwa macho.
wako katika ulimwengu wa roho. Ninalindwa asubuhi, ninalindwa mchana, ninalindwa jioni, ninalindwa usiku, ninalindwa popote ninapokuwa. Wala hawawezi kunifanya chochote, na wala warozi na wachawi hawawezi kitu, maana upendo wa Yesu umenizunguka. Haleluya, watu wa Mungu. Kule kwetu Tanzania, tukiwa tunaimba kwa shughuli kubwa kama hii ama ibada, lazima watu wanazunguka hapa. Sijui wamekatazwa. Hapa wanazunguka hapa wanacheza. Sioni wamama mnaniangusha leo, sijawaona. Mkipeperusha makanga na vitenge na vitambaa, sijawaona. Sijawaona wamama, hamjachangamka leo. Mahali penye mwanamke lazima pajulikane. Lazima pajulikane na vigeregere na shangwe. Chukua kanga na kitambaa mwanamke, chukua kanga mwanamke, chukua kanga na kitenge na kitambaa na leso na dini, chukua, shikilia kwa mkono. Umesahau kuambia pia na kutupa pesa kwa madhabahu. Hapa. Haleluya. Amen. Uko tayari? Uko tayari? Tulinda. Amen. Naomba tafadhali tuanze. Haya, twende na mai. Cheza tena mai. Hivi. Tusifu Mungu. Anatulinda. Kila siku. Weka makofi. Pendo wake umetuzunguka siku zote. Hebu punga na mai. Kwaona ukue mawimbi Pendo wa Yesu anizunguka. kila ninapoimba mawimbi Pendo wa Yesu punga na mai. anizunguka. Niwapo nimelala Pendo wa Yesu zunguka anizunguka. ninapotembea mawimbi Pendo wa Yesu twende anizunguka. hata nikiwa nakula Mawimbi Pendo wa Yesu anizunguka. niwapo safarini mawimbi Pendo wa Yesu zunguka anizunguka. nikiwa masomoni. Mawimbi Haleluya. Pendo wa Yesu anizunguka. Piga vigeregere kwa Yesu. Pigia Yesu nduru. Upendo wa Yesu umetuzunguka. Huko na kule. Anizunguka. Ninalindwa kuliko dunia. Haleluya. Pendo wa Yesu Zunguka. anizunguka. Nikiwa peke yangu. Mawimbi Pendo wa Yesu anizunguka. Na nikiwa nyumbani kwangu. Mawimbi Pendo wa Yesu Twende. anizunguka. Na nikiwa kazini.
huku na kule na hapa, mawimbi wa Yesu, huku na kule na kule, anizunguka huku na kule na pale na kule kama mawimbi. Upendo wa Yesu anizunguka huku na kule na pale na kule kama mawimbi. Upendo wa Yesu anizunguka. Sasa tunaenda moja, twende. Sema Yesu, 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 shangilia Yesu. Usifurahi juu yangu ya adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Watu hawakujua kuwa nitafika leo. Kuna watu wanaweza wakakuangalia leo wakakudharau kwa kukuangalia. Nakumbuka wakati nimetoka ushago sina chochote, nilipitia shida sana huko Dar es Salaam, lakini nilimwona Mungu akinitetea. Hakuna katika maisha, shida zote ni za muda. Nasema shida zote ni za muda, zinapita. Nasema shida zote ni za muda, zinapita. Yes. Bado umekaa chini hujaelewa. Nasema shida zote ni za muda, zinapita. Mimi niliuza sukuma, nilitembeza manyanya kwa ni mnasema nyanya mnaita nini za kuweka kwa mboga? Jinyanya. Unatembeza kwa mitaani, wakati naongea unaniandalia usifurahi yangu. Ninazungusha kwa street na kwenda nikiuza. Na wakati mwingine zinakuwa zimebaki. Nilinunua labda nyingi, zingine zimebaki. Watu hawanunui. Naenda naita kwa manyumba. Nikifika kwa nyumba yenye najua jina naita. Na kuita kwa jina. Mama Sara, nyanya, njoo ununue nyanya. Kwa maana naona zinabaki. Afadhali niuze nikiwataja majina, ndio watanunua zile, mimi nipate niende nikanunue kiazi kwa ajili ya kusaidia watoto wapate chakula. Hakuna shida inayodumu. Na kutangazia leo, na kutangazia katika jina la Yesu, shida yako haitadumu. Ni shida inapita tu. Acha kucheke leo, acha kuzome leo, acha kufanyia vibaya leo. Ni leo tu, ni leo. Bwana tabadilisha maisha yako. Mungu alinihurumia, alinionea huruma, akabadilisha maisha yangu na kutia moyo. Mungu wetu hana upendeleo. Mungu ni wa watu wote. Hebu simama juu, inua mikono yako juu. Nataka uimbe kwa imani. Imba tu kwa imani.
Mungu anakuona. Mungu anakuona, anaona maisha yako. Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Hawezi kuniacha Bwana. Usifurahi juu yangu, adui yangu. Kumbuka mimi nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Uniacha Bwana, mimi niangamie. Inua mikono yako kwa Yesu. Mimi ninamjua Mungu wangu aliyenisaidia. Wewe umwamini Mungu tu. Jiachie mbele za Bwana. Anajua maisha yako, anajua mapito yako, anajua huzuni yako, anajua nini kinakuumiza wakati. Mungu anajua. Si wema kunisema vibaya nipatapo tatizo. Kumbuka kwa maombi yako, nitasimama tena. Utapata baraka kwake Mungu. Si vema kunisema sema vibaya nipatapo tatizo. Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako. Kumbuka kwa maombi yako, nitasimama tena. Na utapata baraka. Kama uliwahi sema mtu vibaya, mwambie Mungu akusamehe. Usiniseme vibaya. Wewe niombee tu ndugu yangu. Leo chakula inanisumbua. Sina chakula, sina mavazi, sina school fees. Lakini namwamini Mungu atanivusha. Anaheri mtu yule ambaye kinywa chake huwabariki wenzake na kuwaombea. Maana maneno mabaya hujavua moyo. Kuweka mbali na Mungu ni vema uwe safi. Ukiona niko kwenye shida, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Nikifukuzwa kazini ndugu, magonjwa yananiandama, biashara haina faida, nikikawia kupata mtoto, nimekuwa yatima, hata nijapokuwa. Weka mikono juu kabisa, ujue mimi nitabarikiwa. Ujue mimi Hallelujah. weka mikono yako juu kabisa. Ujue mimi tena wewe ujue kwa maombi yako mimi nasimama tena. ujue kwa maombi yako wewe barikiwa. jua Jua kwa
ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, ni kwa muda mfupi tu. Utavuka, hautakaa tena na njaa. Bwana atakulisha, Bwana atakulisha, Bwana atakutunza. Utasimama tena. Rakash andarabasai reketerevosaina rabayata. Bwana atakutunza, nayo vita Bwana atapigana mwenyewe. Korekashanda, usipigane vita, mwachie Mungu. Hata kama wamekunyang'anya mali zote, mwachie Mungu. Bwana atakupa tena. Hata kama wamekupiga, wamekuzomea, wamekukataa, Bwana atakupa kibali tena. Natangaza kibali, natangaza favor. Rote shetarabosa, natangaza favor, kibali juu yako. Bwana akuinue tena, Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke. Natuma malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana akutembelee hapo ulipo, akutembelee. Natuma malaika wa Bwana, natuma Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akutembelee. Yeye anayetuombea kwa kuugua, kusiweza kutamkika. Roho wa Mungu anajua unachoumia. Unaumia wapi? Lelelelele shatababa. Rakashan. Kuna mahali pana kuima, kuna mahali pana kuuma, panauma, moyo unaumia. Kuna mambo unapitia ni magumu, huwezi kumwelezea mtu yeyote. Umeshindwa kumwambia wazazi wako, umeshindwa kumwambia yeyote. Yesu anakuona hapo ulipo. Yesu anajua ni nini unapitia. Yesu anajua ni nini maumivu ya moyo wako. Moyo unauma, mwachie Yesu, atafanya. Mwachie Yesu, mwachie Yesu. Karakashata. Yule kipofu Batimayo alisikia Yesu anapita, akaita Yesu, naomba unirehemu. Na wewe nataka uite Yesu. Jioni ya leo ita Yesu. Paza sauti, mwambie Yesu, niko hapa kwenye madhabahu ya mtumishi wako. Unikumbuke na mimi, unikumbuke Bwana, unikumbuke, unikumbuke Yesu. Usinyamanze, funua kinywa chako, mwita Yesu, mwambie Yesu, unikumbuke na mimi. Huduma yangu, maisha yangu, nimekuwa kuchekelewa na watu. Yesu, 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 Yesu. Kalalalalashatarabasa. Natuma Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana aje hapo ulipo. Natuma nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ishuke sasa, ikuguse hapo ulipo. Mungu akuponye magonjwa. Umeteseka kwa miaka mingi, Bwana akuguse, Bwana abadilishe maisha yako. Rekashada. Jiombe wewe mwenyewe, jiombe wewe mwenyewe, jiombe wewe mwenyewe, jiombe wewe mwenyewe. Mwambie Bwana, huduma yangu, huduma yangu Bwana, huduma yangu Baba, maisha yangu Baba, niguse tena Bwana, niguse tena Bwana. Karasha tarabasa riakanda rabashai kataba. Kuna mahali Mungu atakupeleka, usiogope, jipe moyo, jipe moyo. Mateso ni ya muda mfupi, mateso yatakwisha. Bwana atakuta
Rabasha. Hakuna jambo asiyoliweza Bwana. Hakuna ugonjwa asiyoweza kuponya. Wewe muamini Mungu. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yu hai. Muamini Yesu. Muamini Yesu. Inua mikono yako juu, ita Yesu. Mwambie Yesu, wakati huu unapogusa wengine, unaposhuka kwenye madhabahu ya mtumishi wako, unikumbuke na mimi. Unikumbuke Yesu, nikumbuke Yesu, nikumbuke. Nikumbuke Bwana. Retarabasheta, rikotarabayanda, riakatarabazaya, riaikorabashende, rikotarabasaya, ikotorabashata, yakotorabashaya, ikandarabasaiko, yakatetarabasaya. Yesu, nikumbuke. Jue kwa maombi yako nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako nitasimama tena. Yes. Inua mikono yako pale ulipo. Inua tu, kuna kitu Mungu anafanya. Inua tu. Siongei chochote kwa sababu kuna nguvu inatembea, ndio inazungumza hapo pale ulipo. Baba, kwenye anniversary hii ukambariki mtu. Asante Jehova. Father, we thank you. We thank you. In Jesus' name prayed. Amen. Ndio Mwibrania Marisa official program yake, tuingie sehemu nyingine ya mwisho. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamebarikiwa na watumishi wa Mungu? All right, thank you so much. Thank you. Ningependa mnisaidie microphone nyingine pale kwa dakika 5 tu, 5 minutes at most. Ningependa kuwakaribisha wale wageni wetu ambao wametumwa, wakilishi, jumbe mbalimbali. I know we have a representative from Mheshimiwa Jafet Nyakundi, Mheshimiwa Osoro, the former governor, the former governor, James Elvis Omariba Ongwae. Chairman, please, you walk forward. And after that, I will invite Ndugu Rogers, please. You come and represent the governor. As I said before, nimetumwa na ujumbe wa Women Rep Doris Donya Toto, ambao nime forward the message to namba ya pastor, 20,000 from the Women Rep Kisii County,
I've forwarded the money to your M-Pesa. So rep amewasalimia na amesema pokea salamu ya Women Rep Doris Donya Toto, na amesema pastor kwa sababu ya kikazi she's out of the country, she traveled to US, lakini akirudi ata fellowship na nyinyi, one of the fine. Chairman, please just a minute, alafu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umebarikiwa. Mheshimiwa gavana wa zamani ambaye amestaafu, Gavana James Ongwae, amenituma na salamu zake, mmezipokea? Amenituma na shilingi 10,000. Amen. Mheshimiwa Chafeth Nyakundi ambaye ni treasurer wa chama chetu cha UDA angependa kuwa nasi siku ya leo, lakini rais amemuita kule Kakamega, amenituma na shilingi 10,000. Mmezipokea? Rafiki yangu Daktari Dr. Ondari ambaye ni daktari wetu wa KTRH amenituma na shilingi 5,000. Mmezipokea? Chief whip wetu wa chama chetu na katika Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Silvana Sosoro, naye amenituma na shilingi 10,000. Mmezipokea? Na wameniambia hivi, muombee rais wetu wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, kwa sababu tunataka kumleta katika kanisa hili. Tuchangie kanisa hili, watu muendelee kuokoka. Tutafanya mchango kubwa sana ambao utasimamiwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto ambaye tutamleta hapa. Ni wangapi mnaombea rais wetu William Ruto? Mungu awabariki. Hizo pesa zote ni Pastor Murwabe. God bless you and thank you so much. Asante sana, thank you so much. Mwakilishi wa governor Paul Simbati, tafadhali karibu. Kofi anaposimama dakika moja tu, kwa sababu tungependa tusikize neno la Mungu sasa. God Church. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pokea salamu za Mheshimiwa Simbarati tafadhali. Asante sana. Mimi nimekuja hapa siku ya leo because this is the 9th anniversary of this church. I came here on my own behalf and on behalf of His Excellency the Governor, and of course with me here is Pastor Ken, with whom we have been sent here by the Governor to present him. Pastor, ningekuomba uje ili nikimaliza na wewe utangaze ujumbe wa mheshimiwa nikimalizia. I want to say this as I finish. This church has been very, very crucial to our county Kisii. Pastor Murwabe, you've been so iconic. We want to thank you so much because you actually, even when we have political turmoils within the county, you've always stood and you have made sure that our leaders are working together. And we thank you for that. Two, it has been very critical that our country has been undergoing difficulties. Hata wale wote ambao mmeshiriki hapa kanisa ya leo, tuko na changamoto nyingi sana. Na tunazidi kuwaomba viongozi wa kanisa mlio hapa, muzidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Because if we pray for our nation, most definitely God will grant us what we want. Kwa hivyo nataka kuchukua hii fursa kumwambia pastor ili atoe ujumbe wa governor. But before I finish, this is also my church. My family prays from here. My sister is here. Where is she? Please, simama usalimie crowd. Yeah, that is my sister. Of course, my wife also comes here, but today she had a journey, which I made sure to come here and represent her. Thank you so much. Wacha tusikie ujumbe wa governor. Thank you so much. Kabla ya kwenda, sina wewe ukuwe mshiriki. Wacha kusema bibi dada yako na wengine na wewe. Mumwekee kiti huko nyuma. Azoe kukaa huko nyuma, asiwachilie bibi yake na dada yake. Nafikiri amesikia. Lakini wanasiasa tunasema hiki tunamaanisha kile. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Vile amesema, kwa majina naitwa Kennedy Mugire. Mimi ni mmoja wenu tangu mlipoanza, wakati tulikuwa watu wachache mno. Ningependa kusema hivi, mchungaji ndugu yangu Morwabe pamoja na mke wako, kama mko na ambassador mwenye anafanya kazi yenu mkiwa na msipokuwa, ni Governor Paul Simba Arati. Sana sana wakati wowote akipata nafasi na kwa ile meza kuu, anasema kama kuna mtu alisumbukia Mheshimiwa Rais William Ruto ni Pastor Morwabe na kanisa lake. Na mimi nathibitisha ya kwamba tulipokuja hapa karibu na uchaguzi, vitambaa zilikuwa yellow. Na sisi tulikuwa na kitu kingine tofauti kidogo. Lakini mlikuwa wa kweli. Mkasema mnapea President William. Na gavana mkakubali siku hiyo. Hata Morwabe ndiye alimpea kura yake, mkampea kura zenu. Anasema asante na Mungu awabariki. Ako pamoja nanyi. Yes. Na atatafuta nafasi. Alilemewa kidogo na kazi nyingi na akaitwa Nairobi. Akaniambia kwa sababu anajua mimi na Morwabe tunajuana, nije hapa nimwakilishe. Naye amesema kwa ibada ya leo sadaka yake ya shilingi 50,000 kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Wow, thank you. Tuombee taifa letu, tuombee kanisa letu, tuombee kila jambo. Mungu awabariki. Asante sana. Thank you so much. Tukapigie makofi. Thank you so much. Asante sana. Pitisha ujumbe wetu kwa governor na tunampenda sana. Thank you. So, kwa sasa muda wetu umekimbia sana. Naona watu wako na njaa, chakula cha kiroho na chakula cha mwili. So, gani ikuje kwanza? Ya kiroho ya mwili. Ya kiroho ya mwili. So, are you ready for the spiritual nourishment? Are you ready? Mko tayari? Ningependa sisi wote tusimame. Sisi wote tusimame. Tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Lakini there's a special request, eh? Yes. There's a special request ambayo ningependa as we usher in the man of God. Kakamega Bungoma tafadhali mkuje tu. Just come forward. Yes please. Come forward. Yes, mkuje tu hapa hivi. All right. Now there's a special request. Mwambie Yesu alafu aitawa rais as we usher in the man of God. So if you ready for the word of God, ningependa mtujiandae kabisa. Mpendo ngone please. A number ya hiyo ni request imetolewa na sina uwezo wa kuzuia. Yes, mwambie Yesu anaweza alafu haitawa rais. Please, the team, you lead us as we usher in the man of God to speak to us. Thank you so much. Haya, tucheze na twende namna hii. All right. Wapi mikono kwa Yesu? Haya, ngoja kidogo. Thank you so much. Sasa unajua tulikuwa tumeingia kwa huko mbinguni, chairman ametuteremsha kidogo, lakini he has a good message for us. Thank you. Nikiwa nimeketi hapa, nimepata message kutoka kwa senator wa chimbo la Kisii, Senator Richard Momoi Monyonga. Amesema anatumia pastor wetu Morwabe 50,000 shillings. Wow, thank you so much to our senator. Thank you so much. Tuendele. Thank you so much. Our DJ, please. Let's do it. Thank you. As we usher in the man of God, Pastor Peter Morwabe. Thank you so much. Hey. Shangilia Bwana, piga makofi kwa Yesu na mani. Yesu
atakushindia. Kushindia Yesu mwambie. Mwambie Yesu, Mwambie Yesu mwambie. mwambie Yesu mwambie. anaweza, anaweza, Anaweza yote Yesu mwambie. atakushindia. Kushindia Yesu mwambie. Piga makofi kwa Yesu hivi. Aha. Aha. Hata kama umechoka jitie nguvu. Tuko karibu kumaliza. Jipe nguvu. Usitishwe na shida ndogo wala magonjwa, iwe kupungukiwa fedha, hayo yote ni kwa muda tu, ni lazima ujipe moyo. Umwamini Mungu wako, anaweza kukufanikisha, anafanya njia pasipokuwa na njia. Mwambie Yesu, Yesu mwambie. Mwambie Yesu mwambie. Anaweza yote Yesu mwambie. Atakushindia. Kushinda Yesu mwambie. Mwambie Yesu, Yesu mwambie. mwambie Yesu, anaweza Baba. Anaweza yote Yesu mwambie. Atakushindia. Kushindia Yesu mwambie. Hakuna jambo asiloliweza Bwana. Atakushindia Yesu. Wakati mwingine ndugu umeshindwa hata kuomba, moyo wako mzito sana, una huzuni tele moyoni. Mama, Nakwambia usife moyo, umwachie Mungu wako, ataondoa huzuni yote. Yeye ni Mungu wa amani, atakupa amani yake, atakupa furaha yake moyoni tele. Mama, mwambie Yesu, Yesu mwambie. Mwambie Yesu, anaweza yote Baba. anaweza yote Yesu mwambie. Atakushindia. Kushindia Yesu mwambie. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu mwambie. Mwambie Yesu mwambie. anaweza yote. Anaweza yote Yesu mwambie. Atakushindia. Kushindia. Nataka kusikia sauti kule. Mwambie Yesu. Mwambie anaweza yote. Atakushindia. Inua mikono yako juu kabisa, piga Yesu makofi ya shangwe. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Hebu cheza cheza kwanza na mai. Toko. Cheza. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa,
shangilia Yesu. Hamjui kinachoendelea hapa juu. Wacha wapumzike kwanza. Wape makofi wote. Wow. Wow, wow. Wow. Eh. Wapi? Wapi Boni na Josirini na Christabel? Yo tu kidogo. This is my story, my sin. How great. Come on, lift up your hands wherever you are. How great thou art. Then sings my soul. My Savior unto thee. How great thou art. How great thou art. Come on, let's sing one more time. Then sings my soul. My Savior. How great thou art. How great thou art. This is my song.
this place for you. We are in this place to magnify your name. We are in this place to lift you, Jehovah. We speak from deep our hearts that there is no God except you. There is no power except your power, and no dominion except your dominion. That before you, no demon can stand, no authority, no power, no principality can stand. You reign forever. I honor you, my Father, your majesty. You are highly lifted, highly exalted. This is your sanctuary, and these are your people. I thank you for your presence. That as we mark these 9 years, let somebody be lifted 9 times. Let them be given life 9 times. Let them be given power 9 times. Na vile uliniambia kwamba kuna mtu atasaliwa leo, asaliwe. Bwana ukaniambia kuna muujiza utazaliwa, ule muujiza uzaliwe. Muujiza uzaliwe kwa maisha yako. You told me that I shall shine a new beginning. There is a new dawn. It's a new morning for somebody. Nasikia sauti ya Mungu inasema kilio kimeisha. Sikia inasema kilio kimeisha. Nasikia sema ni asubuhi yako ya kushangilia. Sauti inausema sikia kuna familia inasaidika. If you're the glory. Thank you, Lord. You reign in power and majesty. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You reign with power, majesty. You reign forevermore. Come on, lift up your hands wherever you are. You reign with power, majesty. You reign forevermore. Come on, wherever you are, sing with us. You reign with power and majesty. You reign forevermore. Every time, Lord, you reign. You reign with power and majesty.
Nasikia sauti ya Mungu inasema kwamba yuko mtu amekuwa na shida kwa muda mrefu, lakini Yesu amekuponya kwa anniversary hii, na uandike kwa kumbukumbu yako. Umekwama siku nyingi, kuna mahali una rotate. Unakaa unaenda mbele au wendi. Unakaa kufanikiwa, lakini hiyo nyota inasimwa. Kwa sauti yangu ya kinabii natoa neno hili kwako, kwamba kwa jina la Mungu aliye hai, ambalo hakuna jina jingine lilo kama hilo, natamka kwamba maisha yako tangia sasa yanakwenda mbele kwa jina la Yesu. Siku ya leo inafunika matatizo yako yote, mahangaiko yako yote. Hautakwama tena in the name of Jesus. Sauti ya Bwana inanena kwako. Sauti ya Bwana inanena kwako. Punguza volume kidogo. Inasema hivi. Nasema tu volume. Sio kusima. Sauti ya Bwana inasema hivi, kwamba yuko mtu hapa, kesi yake itafanyika kama ya Mordekai. Umekaa kwenye malango na kuna watu wanapanga kukumaliza, lakini ninatumika kwenye hapa nilipo nikiwa nabii wa Bwana. Mipango yote ya maadui imepinduliwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye Esther 6, vitabu vikafunguliwa. Mfalme akaangalia, akaona kuna mtu anaitwa Mordekai alimsaidia, na hajawahi fanyiwa chochote. Hajawahi fanyiwa chochote. Kuna mtu, kuna mfalme mbinguni anaangalia rekodi yako sasa, anaona kuna mtu alisapoti crusade na hajawahi fanyiwa chochote. Anafungua, anaangalia kuna mtu hajafanyiwa chochote. Nimekuletea habari ya Bwana leo kwa jina la Yesu. Utafanyiwa kitu. Thank you. I give you glory, Lord. I give you glory. Come on, lift up your hands. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord. Kuna kitabu kinafunguliwa. You are mahali ulifanya kitu kwa ajili ya Mungu. Asante. Nasikia Bwana anasema hivi, anasema hivi. Kuna vile ulisaidia kasi ya Bwana. Naomba nikiongea hayo Rose Chefa hacha hapa. Kuna vile umesaidia kazi ya Bwana. Sikia. Uniangalie vizuri mimi pasa wako hapa. Kuna watu wanafikiri kwamba Mungu atanisahau. Kati naambia watu nilikuwa na nywele nzuri, ninaenda kunyoa kambara baada ya wiki mbili. Lakini Mungu aliponiita nikapiga injili hapa Kisii kwenye jua, nywele hiyo nikiguza ilikuwa inaanguka. Na nikafikiri Mungu atanisahau. Kila ulichofanya kwa ajili ya Mungu hajasahau. Hajasahau. Inawezekana miaka 10 iliyopita nasikia machozi yanatoka kwa macho yangu. Inawezekana miaka 10 iliyopita. Whatever you did to God, He has not forgotten.
Unaweza ukaangalia nyuma ukafikiria ni kazi ndogo. Mungu hajasahau. Nimesikia ndani yangu niambie mtu mmoja hapa kwamba Jehova hajasahau. Inawezekana umefika mahali maisha yamekupiga. Kama Mordekai unalia kwenye lango na wanakupangia kukuua, lakini usiku ule wanakupangia njama. Anaangalia nauliza, huyu mama, huyu ndugu amefanyiwa nini? Hajakusahau. Tenda mema kwa Jehova. Hajakusahau. Nasikia machozi yanatoka sana, kwa sababu kuna mtu ako karibu kuacha kumfuata Mungu kwa maana anafikiri Yesu amekusahau. Hapana, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kwenye kanisa lenu kupokea roho ya unabii, ukamwambia mchungaji, kanisa linakwenda hivi. Jehova hajakusahau. Mikono yako. Nataka nikwambie kwamba Mungu si mwana. Wanadamu wanaweza lakini Yesu hata kusahau. Naona mkutano unalia, machozi yananitoka. Hali ni mbaya, lakini bado Jehova atasema na wewe. Katika mapito yote niliyopitia, you are blessed. Ni Mungu mwenyewe ameniwezesha. Apostle, you will go far. Jesus. Your thunder will go far. Father God, heal you. Nililopitia hajakusahau. Bwana bado yuko na wewe. Bwana hajakusahau. Thank you. Thank you, pastors. Wale makosi huduma zenu siwe na uhai tena. Ni Mungu mwenyewe. Umepiga kazi hajakusahau. Pokea uhai. Sio rahisi kisi. God has kuwa salama imeugharimu mkono wako Baba we. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Naomba msiche, nitatamka baraka. Naomba msiche tafadhali, maana nimeona sikuandaa ashas. Tuimbe tu wimbo, kuna kitu Mungu anafanya. Tafadhali saidia huyo pastor, kwa sababu kuna nguvu hapa nyingi. Nikiachilia daktari, Yesu yuko na wewe. Sikuandaa hashas. Wewe inua mikono yako pale ulipo. Ni Mungu mwenyewe. Imba hiyo. Ni Mungu mwenyewe.
hema hili unaloliona ni Mungu mwenyewe ameniwezesha. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe ameniwezesha. Inua mikono yako tunapoimba huo wimbo. Inua mikono yako chini. Sio kwa majeshi wala kwa silaha, ni kwa Roho Mtakatifu ametuwezesha. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe ameniwezesha. Mimi kama Mrwabe na Mama Lona na watoto wote wali mama Lona katembea mchana kutwa jamani, kawaacha watoto kwa ajili ya huduma. Pita Mrwabe hayabeba matusi yote ili mimi na wewe tupatikane, sio kwa kisomo chake, sio kwa maarifa yake. Mungu mwenyewe ametuwezesha. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe ameniwezesha.
ametuwezesha. Tulianza na wewe siku ile ya kwanza, sasa miaka 9 Baba, takuhitaji uende nasi kama ulivyoenda naye Musa. Sisi tuko hapa, wewe mwenyewe tunaimba, Mungu mwenyewe, tunainua mikono tunasema Mungu mwenyewe ametuwezesha. Mungu mwenyewe. Inua mikono namna hii, inua juu kabisa. Mungu mwenyewe kule kwenye matenti madogo, ni saa ya kumshukuru Mungu. Hata watoto simama, hata watoto simama. Simameni kila mahali, simameni kila mahali, simameni kila mahali. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe. ni Mungu mwenyewe ametuwezesha. Sikia hii ya mwisho. Baba yangu Murobe, songa mbele. Hivi leo umeanza chapter mpya, umeanza mpya Baba, kinazaliwa kipya. Jitie nguvu, yuko Jehova anakupanulia mipaka, sio Kenya peke yake, kwa mataifa yote. Mungu mwenyewe. Mama yangu Lona, kaza magoti, mataifa yote yatakuita mama. Na nyinyi wenzangu, tujitie nguvu, Mungu atatuwezesha. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe. imba kama umeinua mikono. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe ameniwezesha. Napo mwomba Apostle Mwanki atusalimie na kuomba, naomba usikie sauti hii. Yesu anasema kila aliyeleta mgonjwa, wao wanategemea kwamba siku hii Yesu atawainua. Amewaponya. Nasema amewaponya. Nasema amewaponya. Biashara yako imezaliwa upya kwa jina la Yesu. Kuna ndoa ilikuwa inaelekea kuangamia, sauti ya Bwana inasema ndoa yako imezaliwa tena kwa jina la Yesu. Kuna mchungaji hapa roho hata haukucha mbele kutusalimia, lakini huduma yako haitakufa.
imepokea uhai sasa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mwanzo mpya. It's a new beginning for somebody here. Jesus is Lord. Kuna mwanzo mpya. Pokea huo mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Hallelujah. Sikutaka kufanya hili because pastor, you are asking God for something. Pastor, you are asking God for something. Can you permit me to pray over your life? Umepiga kazi ya Bwana kwa muda mrefu, na ni Mungu alikuita. Leo najua umetembea hapa kwa sababu ya mtu wa Mungu, Rufutu rafiki yako. Lakini Yesu anasema this man of God alitokea Nakuru kuja kufanya kazi, wakati mwingine fungika, wakati funguliwa, lakini Bwana anasema nimfungulie hanga ya Kisii. Pokea kufaulu kwa jina la Yesu. Hautakuja hapa kupiga kazi na wachawi ati ndio wanafunga hanga tukiwa hapa. Hapana, kama yuko mtu ambaye wachawi wanajaribu maisha yako, kilichofanyika kwa amani kitafanyika kwao kwa jioni ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Inua mikono yako. Wacha neema ya Bwana itoshe. Usihangaike. Usihangaike, Yesu yuko. Yesu yuko. Haleluya. Biblia inasema atakutia nguvu. Haleluya. Atakutia nguvu. Atakutia nguvu. Yesu yuko. Mwaka ujao aposo, mwezi kama wa leo, angalia hapa nyuma. Oh sorry, look around, man of God. Next year, a time like this, without even a mega tent, you will have thousands and thousands seated, because that is your prayer. They will be seated. Salimie, afanye ombi la mwisho, niwape mwelekeo. Tafadhali msituachie chakula raundi hii vile mlifanya last year. Ndio maana tumeleta chakula hapa karibu, usiende kupanga laini pale kanisani. Chakula ni hapa nyuma tu, kinatosha watu wote mlio hapa. Alafu mtaingia kwa magari yenu muondoke. Tumejipanga sio vizuri sana, lakini ni vizuri kuliko last year. Tunaenda tukiimprove. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Apostle Mwangi. Mwaka uliopita tulikuwa kwenye sherehe karibu Kiumane. Kidogo tu tumeketi, nikaona Apostle Mwangi anatokea na Solomon mkubwa, mkutano kama huu. Yesu akatuponya. Haleluya. Jamani, wangapi tunamkaribisha atusalimie kisha atufanyie ombi la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Baba ananiomba ati tuketi dakika chache na tunamtii kama nabii wetu, lakini wahuduma tutabaki hapa tunaomba. Sasa tubaki tu hapa. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu Apostle Morabe pamoja na mama wetu mpendwa mtumishi, na nyinyi ni watu wa baraka mno. Jamani, tumebarikiwa Kisii. Nasema tumebarikiwa Kisii. Tumebarikiwa Kenya. Tumebarikiwa Afrika. Tumebarikiwa dunia yote. Kizazi hiki kimebarikiwa kuwa na watu wa Mungu wa namna hii. Mpe Yesu makofi mazuri ya baraka. Nina mambo matano kwa ufupi mno. Jambo la kwanza, tunatambua hawa watu wa Mungu, na niseme maneno aliyoyasema mtumishi wa Mungu ama mfalme Farao baada ya Yusufu kutafsiri ndoto katika Genesis 41:38. Mfalme akauliza, tutapata wapi mtu kama huyu aliye na roho wa Mungu? Kisii tutapata wapi watu kama hawa, watumishi wa Mungu aliye na roho wa Mungu? Sisemi kwamba wengine hawana roho wa Mungu, lakini ukweli ni kwamba hawa wana kitu tofauti. Wana kitu tofauti. Na ombi langu, tuzidi kuwashikilia, tuzidi kuwaombea. Hawa watu wa Mungu wanavyosimama na kuendelea, ndivyo nasi tunavyosimama na kuendelea. Wanavyozidi kuinuliwa, ndivyo nasi tunavyozidi kupanuliwa mipaka na kuinuliwa. Kwa hivyo ninawaomba tusimame na wao. Sema tunasimama na wao. Tunasherehekea vitu viwili. Kwanza, najua nitakuwa najirudia, tunasherehekea mwaka mmoja wa Embassy TV na tunasherehekea miaka 9 ya Gospel Embassy. Jambo la pili ni hili, tunasherehekea vitu viwili wakati moja. Yani hapa unatoka na kitu inaitwa double. Pokea double. Double katika jina la Yesu Kristo. Mimi natoka hapa na double. Wamebeba neema ya kutusaidia. Wamebeba neema ya kutukomboa. Genesis 8 Bible inasema verse 1, na Mungu akamkumbuka Nuhu na wote waliokuwa nao ndani ya safina. Hiyo ni chapter 8.
Alafu tuende chapter 9. Tumefika wa 9. Chapter 9 verse 1 inasemaje? Na Bwana akambariki Nuhu tena. Yaani Mungu akaanza mwanzo mpya. Haleluya. Yaani kuna mtu hajaelewa, tunaenda kuomba. Kile kitu Mungu alifanya in Genesis chapter 1 anakifanya tena in Genesis chapter 9. Chapter 1 verse 28 Bible inasema Mungu akambariki mwanadamu. Lakini kuanzia chapter 1 mpaka chapter 8 vitu vingi vilifanyika. Kwa hiyo chapter 9 kile Mungu alifanya chapter 1 anakifanya tena chapter 9. Anambariki mwanadamu upya. Kuna mtu unaondoka hapa na upya. Unaondoka na upya. Unazaliwa upya. Ya kale yote yamepita. Laana zimepita. Magonjwa yamepita. Pokea upya. Zaliwa upya. Neema mpya. Baraka mpya. Figo mpya. Pokea. Jambo la 5, Nuhu alipokumbukwa na Mungu, Bible inasemaje mtumishi wa Mungu? Akajenga madhabahu. Sawa sawa. Katika sura ya 9. Katika wale wanyama aliokuwa nao kuna wale alifanya nini? Alichagua, akatoa nini? Dhabihu. Na hapo ndipo Mungu akasema sitaangamiza dunia tena. Ambie jirani yako tunataka kutoa dhabihu. Mwambie tunataka kutoa dhabihu. Kumetolewa sadaka. Aliyetoa sadaka. Basi ndio hiyo time. Mtumishi niruhusu tuifanye hivyo. Sawa sawa baba. Maana tukiwa hapa tuko chini yako. Ama namna gani? Tunataka tuitoe dhabihu. Maana katika sura ya 9 baada ya wao kubarikiwa, kuna mtu amebarikiwa hapa. Kuna mtu amepokea upya. Kuna mtu amezaliwa upya. Kuna mtu amepokea ahadi. Kuna mtu amepokea baraka. Na wacha nimtii Mungu. Ukiwa unamwambia huyu mchungaji, Mungu ameniambia nimbariki. Ukiwa unamwambia Bwana akaniambia kubariki huyu, unaniruhusu? Asante. Ninapombariki nipe namba yako ya simu. Tunataka tujiandae kutoa matoleo, dhabihu, si tu sadaka, dhabihu. Na ukinenewa na Bwana na wewe urudishe hapa sauti yako. Ufanye vile Mungu anakuambia. Haleluya. Bwana ameniambia mbariki huyo mtumishi wangu vile amefunguliwa mbingu zake na nabii, mbariki. Sijui Mungu anataka kudhibitisha kwamba mbingu zimefanya nini? Zimefunguka. Weka namba yako hapo. Tunataka tutoe dhabihu. Tunataka tutoe dhabihu. Tunataka tutoe dhabihu. Haleluya. Ya mwanzo mpya. Umeweka. Aya, andika 000 kadhaa. Hiyo iko na pesa, usiwe na wasiwasi. Ananiuliza andike ngapi? Mimi namwambia andike, ananiuliza andike ngapi? Andika 0 kadhaa nikuandikie. Ukipewa open check unachangamuka mara moja. Mimi namwambia andika 0 kadhaa, ananiuliza andike ngapi? Sasa sijui mimi nikuandikie ngapi, maana mimi ndo na akili zangu. Ni vile nimeamrishwa na Bwana tu. Lakini wewe Mungu wa huyu mtumishi ndiye ameniamurisha. Daniel Mashari. Ndio. Na sitakupa kwa sababu ninaitwa Mwangi na Bwana ni roho wa Bwana yuko hapa. Basi sawa mtumishi. Na kwa hiyo kwa maana na mimi nimetii Mungu. Huyo Mungu mwenye amenena kupitia huyu nami nimepokea hiyo neema. Asante. We want to serve God. Tunataka tutoe Jehova. Na kaniombe tukalete dhabihu zetu. Tunaleta hapa mbele ama namna gani?
Asante, tutaleta dhabihu zetu hapa. Is there a certain order, sir? Is there any order you'd like to give us? Alright, tutaleta tu ushers wetu, viongozi wetu na tudirect watusaidia kutongoza, iwe ni fungu la 10, sadaka yako, dhabihu yako, leta tuweka katika madhabahu haya. Na Mungu wa mbingu, Mungu wa Pastor Morwabe, Mungu wa madhabahu haya atahakikisha hakutakuwa na uharibifu tena, hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na kukauka tena, hakutakuwa na kuhangaika tena. Maana Mungu alipotoa ile dhabihu, Bwana akasema tena sitakubali dunia iangamie. Haleluya. Mimi yangu kwa simu, wale tunaenda kwa simu tunafanya. Tupewe wale tuko naye kwa simu. Siniombe tukimaliza kutoa itakuwa vema ama namna gani? Asante. Niombe tukimaliza kutoa. Naomba tupatiwe namba hiyo ya simu tafadhali. Naomba tupatiwe namba ya simu. Kuna wale ambao ni wageni. 0726 85 80 30. Rudia tena mzee. 0726 lakini hiyo namba ipokeangi chini ya 1000. Sawa sawa. Hatukuwa tunatoa chini ya 1000. 0726 85 80 30. 0726 85 80 30. Yes. Namba nyingine ni 0722 48 66 46. 0722 48 66 46. Jina italeta ni Morwabe Peter. Ikileta jina jingine uongea haraka na Safaricom. Asante. Mimi yangu umeniletea Morwabe Peter na nimehakikisha sijatoa chini ya hiyo ambayo nabii wa Mungu ameniamrisha. Haleluya. Naomba tukaombe, alafu tukileta matoleo yetu tutaelekezwa kwa chakula. Sasa Baba, asante. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalimidi, tunalitukuza, tunalibariki jina lako mchana wa leo. Twakushukuru Yehova kwa wema wako, kwa uaminifu wako, kwa baraka zako na kwa neema yako umbali huu. Asante, maana haya ni matendo yako, si ya mwanadamu. Asante Bwana, hata kwa sherehe ambayo tumekuwa nayo siku ya leo, mbingu zako zimetufungukia. Watu wameponywa, watu wameinuliwa, watu wamekombolewa, na sote tumepokea upya. Jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya dhabihu za matoleo yetu. Hebu ikakubalike mbele zako. Kupitia dhabihu hii kukawe na kukomeshwa kabisa kwa kila mateso, kila mahangaiko, kila maharibifu, yakakome kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tunanena uzima, baraka na neema juu ya watu wako. Na zaidi mno tunakushukuru Jehova kwa ajili ya manabii watumishi wako Apostle Morwabe pamoja na mtumishi wako Lona. Twawainua kwako Jehova, walinde,
ukazidi kuwainua viwango kwenda vingine. Bariki huduma hii, bariki kanisa hili, bariki stesheni hii ya Gospel Embassy Network. Twanena kibali, twanena ushindi, twanena uzima. Asante kwa kuwa umetusikia. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Watu wa Mungu tukaseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Ninaomba nimrudishie baba yetu atuelekeze tunapoenda kumtolea Bwana. Asante sana. Tukimaliza kutoa, nitasimama hapa mpaka mmalize kutoa. Ndivyo nimeagizwa na Bwana kwamba nisimame hapa mpaka mmalize kutoa sadaka. Wachungaji na wageni wengine, waheshimiwa mlio hapa, viongozi wa serikali, nafikiri tutaketi hapa nyuma tu. Kuna viti hapa. Tutaketi hapa nyuma. Lakini waumini wengine wote tutaingia upande huu. Kuna sehemu ya watoto watapata chakula, na pia kuna sehemu ya watu wazima. Ikiwa ni anniversary, hatuwezi kosa keki, lakini sijui tuikate baada mumeenda nyumbani. Hapa yani hivi mtatoa sadaka, mrudi mkae tukate keki, ndio tuende laini. Leta sadaka basi, mkae kidogo. Mama alikuwa amesmile tayari, ameniuliza. Mimi nilikuwa nimepanga kwamba tumalize kula ndio ama sherehe ya kukata keki iendelee, watu wengine wakipanga laini, ama watakosa keki. Sawa, mama amesema ni vizuri tukate sasa hivi tu. Hiyo ni harusi kubwa. Asante sana. Mimi nimesimama hapa kupokea sadaka. Tupange laini, tukirudi kukaa pale. Ingekuwa na asha si viongozi wengine hapa. Sema
tumalize na mambo ya keki kwa dakika 5 ili tuweze kupata lunch na supper. Kuna a bunch of kids kama ni zako utakujia tafadhali. Situruhusu mke wangu ashukuru Mungu ili tukate cake ya hii harusi ya television yetu ya Embassy Network. Hii ni yale nimewekea pesa juu yake. Ya Embassy hapo ndio ninaona imewekewa ishara ya pesa na muwe na pesa nyingi. Na pia kuna hii ya kanisa. Yaani kila mahali kwa hii keki naona pesa upande huu, pesa hapa. Kwani keki siku hizi ni pesa. Na mimi naona tukifika kwa nyumba, hii pesa ikikuwa juu watoto wangu wanapenda kula hii pesa kwanza. Ni kama pesa ni tabu. Watoto wangu kwa nyumba, sijui watoa wapi hiyo tabia ya kwanza na pesa. Lakini ni kama wananifahamu. Amen. Kwa hiyo kuna keki hapa ya miaka 9 ya kanisa. Msipigie keki makofi. Na pia kuna ya Embassy Network Television. Endelea kuambia watu wetu watazame Embassy Network Television. Yako mambo mengi watapokea kupitia kwa hiyo network television. Iko channel 810 kwenye Go TV na 495 kwenye Star Times na free to air. Ni 810 kwenye Go TV. Mama angependa kushukuru ili tushughulikie hii keki, na kwa kawaida mimi ndio ninaanza. Bwana asifiwe. Tunajiandaa mpaka hiyo lunch sana. Tunashukuru Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na hata wakati huu bado tunazidi kufikiri kwamba ubali ni wewe. Asante kwa chakula ambacho tumeandaa kwa ajili ya sherehe hii, na unajua ni kwa nini ulitambulisha tuandae chakula. Bwana, naomba chakula hicho vile ambavyo ulipanga kiwe cha baraka kwa watoto wako, kilete uponyaji, kilete utakaso, na baada ya mambo yote uzidi kuondolewa. Asante kwa keki. Na tunaomba Jehova, kila mmoja atakayekula, atakayeshiriki mlo hapa akabarikiwe na mambo yake yakabadilike. Asante kwa mambo yote, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Hizi keki ni Agosti leo. Happy 9th anniversary. Imeandikwa see what the Lord has done. Yasema see what the Lord has done. Na yeye Embassy Network TV happy. Acha tupeleka second anniversary. So we thank God kwamba hata tutakuwa hapa tena kusherehekea. Bwana asifiwe. So tutapata pastor baba hapa tutakata, alafu tutagawa au
waheshimiwa wa Papa watatesti kwa niaba yenu kwanza, alafu tutagawa, viongozi watapitisha katikati na kuna ambaye atashughulikia watoto. Alafu pia tukienda pale kwa mlo, tutaruhusu wale ambao wanaenda Kakamega Bungoma watasafu pale, wachungaji wao watawapanga. After here you serve first, hata Kehacha na Sirare, wale wa Kehacha, Kakamega, Sirare, Bungoma. Nani mwingine alitoka mbali? Hata wewe, lakini hao wataanziwa kwa sababu ya kusafiri na wakomekana kesho. Mbarikiwe sana. Unaweza kuilia dhamani sana. Thank you.